Waagiza tuwapende hawa wenzetu tulio nao, kwani hatuwezi mpenda yeye tusiyemwona. Hawa wenzetu tuwaona, ondoe chuki, iliyojaa mioyoni mwetu. Upendo umetoweka kabisa, watu wanajipenda wenyewe. Chuki imejaa moyoni, hatuna utu kwa wenzetu. Tudumishe upendo wa Mungu. Upendo umetoweka kabisa, watu wanajipenda wenyewe. Chuki imejaa moyoni, hatuna utu kwa wenzetu. Tudumishe upendo wa Mungu. Tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Msiogope, kwa maana neno la Mungu halionekani likifanya kazi. Litaingia ndani ya mwanadamu na inapandwa na kumea kwa roho ya watu wake. Na hivyo basi tunaposema wale wanawake, kumbuka kuna wanawake walienda huko, tukaambiwa kwamba Yesu aliwatokea tena mara nyingine. Alipowatokea walikaribia, wakamshika. Waliokuwa naogopa kwamba ni roho ama ni pepo, wakaenda wakamguza. Kila kitu kilicho na mwili basi kina uhai, na wakaamini kwamba Yesu alipokuwa akitembea kabla hajakufa, sasa kuna mwili, japokuwa yule mwili wa utukufu, lakini walidhibitisha kwa kufanya nini? Kumkaribia na kuona na kuguza. Siku ya leo sijui tuko na mguso gani wa Yesu Kristo. Sijui umekutana na Yesu wapi katika maisha yako. Nimekula dakika 2. Lakini nataka kusema kwamba wale walio wa mbali tutaweza kuendeleza neno hili la Mungu ama kuendeleza injili hii takatifu katika kila mahali ya taifa la Kenya, katika kila mahali ya ulimwengu. Kwa maana Biblia inasema kwamba katika Matendo 1:8, kisha kujiliwa ile roho walikuwa mashahidi kutoka wapi? Yerusalemu, alafu Judea, wakaenda wapi? Samaria, kisha mataifa yote. Sasa sisi siku ya leo pia tuko hapa, na waelekezaji wanapoelekeza mitambo ni kwamba tunawakaribisheni wale ambao wanatuangalia kutoka mbali, tukaweze kuhimizana, tukaweze kuelewa kwamba Kristo ndiyo msingi wa Wakristo wote. Kristo ni jina tulilopewa, jina la pekee ambalo linafaa wokovu. Kitabu ni cha kitabu gani? Matendo ya Mitume 4:12. Tukiendelea kumaliza, baada ya kusoma kitabu hicho tutajiuliza maswali. Basi kuna umuhimu gani Yesu kufufuka? Biblia inasema imeandikwa hivi, wala hakuna wokovu katika mtu mwingine ama katika malaika ama kutoka mtu mwingine awaye yote. Katika dunia mzima hakuna mtu atakuokoa. Wakati mwingine tunaona kuna hatari ile ya kimwili, tunasema askari wawekwe katika mkutano, lakini tunaambiwa hakuna wokovu kwa mtu ama kwa mwingine yeyote ila ama isipokuwa, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu, kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu tupasalo sisi kuokolewa
litupasalo sisi kuokolewa kwalo, isipokuwa kwa jina la nani? Yesu. Haleluya. So hapa tunapozungumza ama tunapoelezea maisha, ufufuo ama maisha, kifo na ufufuo wa Yesu Kristo, ni kwa sababu ndilo pekee tumaini tulilopewa, na hilo peke yake ndilo nini? Wokovu wetu. Tuangalie jambo moja tu la kumalizia. Inasema, je, kuna umuhimu wowote kwa kufufuka kwa Yesu Kristo? Swali kwa mkutano. Je, kuna umuhimu ya kufufuka kwa Yesu Kristo? Jibu ni ndiyo. Kwa nini? Jambo la kwanza, it was atonement for our sin. Ilikuwa ni upatanisho wetu na Mungu. Alichukua hatua ya kutupatanisha na nani? Na Mungu. Baada ya kuamini kwamba amefufuka, watu wengi walikuja kumwamini baada ya kupata ushuhuda kwamba Yesu amefufuka. Walipoona Yesu akipaa, walipata matumaini. Na hivyo basi nasema tuko na sababu ya kushukuru, kwa sababu Yesu alipofufuka basi ametuondolea dhambi, amekuwa na upatanisho. Jambo la pili ni kwamba ilionyesha ushindi. Kitabu gani? Kitabu ni cha Warumi. Warumi ni 8 mstari wa 3 na 4 tutasoma. Jambo langu la tatu ama jambo la tatu ni kwamba Yesu aliitwa Bwana. Yaani he demonstrated his lordship, kwamba kufikia wakati huo watu wote waliweza kutambua kwamba Yesu ni Bwana. Na sisi leo tunaita Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ndiyo sifa pekee ambayo sisi tuko nayo kama Wakristo. Jambo la 4 ni kwamba tutapata maisha ya milele. Tusimame. Kuna watu waliimba kishindo, na kishindo kilikuwa somewhere fulani hapa. Baada ya kuomba ni kwamba Jesus Christ serves as an atonement for our sin. Alitupatanisha na Mungu. Jambo la pili tukaelewa ni kwamba Yesu alipata ushindi dhidi ya nguvu za giza. Jambo la tatu tukapata na Mwokozi. Jambo la mwisho, nasi tukiamini tutapata uzima wa milele. Na Mungu awabariki. Tutaomba. Mtakatifu Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ni ishara tosha kwamba umetufunza mambo makuu, kwamba tunapotambua huyu Yesu Kristo ambaye alitumwa duniani akafalishwa mwili wa kibinadamu na akaishi na wanadamu, tunajifunza kwamba alikuwa mfano bora katika maisha yetu. Tunapotambua hivyo, Mungu utatupatia ushindi. Na watu wengi wanapata habari hii njema kutoka sehemu mbalimbali ya ulimwengu. Tunaomba kwamba mfalme Mungu wetu wakaweze kuliendeleza neno hili ama kueneza ujumbe katika ulimwengu mzima, ndipo utakuwa ushuhuda na kurejea kwako utakuwa karibu. Asante kwa sababu utatuandaa makambi haya Ngararo, ukaweza kuyainua hata katika matoleo, ukaweza kujitolea kimwili, kiroho, hata kimali, ili kazi yako ikaweze kusonga mbele. Upewe sifa na utukufu, tumeomba kupitia jina la Yesu. Amina. Asante. Unawaila umeisha, lakini karibuni. Tarumbeta ya Bwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao watakatifu watakapohamka, wajina yaitwa Polo niwepo, majina yaitwa Polo, majina
yaitwa Polo, majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo niwepo. Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwa Polo niwepo. Majina yaitwa Polo niwepo. Majina yaitwa Polo niwepo. Majina yaitwa Polo. Majina yaitwa Polo niwepo. Anaweza kutuokoa kutoka moto huu, na hata asipotuokoa hatutaitumikia miungu yako Nebukadneza. Imani iliyoje ya hawa watatu, kumbe si lazima Mungu akutoe kwenye shida yako. Muhimu anaifahamu na ajiunge nawe kwenye shida yako, na hakika yote yatakuwa shwari. Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu hakuwatoa kwenye tanuru ya moto mkali, bali alijiunga nao kwenye moto, na kamwe moto haukuwadhuru. Wakatoka salama bila kunuka hata moshi. Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu hakuwatoa kwenye tanuru ya moto mkali, bali alijiunga nao kwenye moto, na kamwe moto haukuwadhuru. Wakatoka salama bila kunuka hata moshi. Ambao imani yao ni thabiti na yenye msingi mkubwa kwa Mungu. Wale askari waliowatupa kina Shadraki kwenye moto, miali ya ule moto tu iliwaua. Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu hakuwatoa kwenye tanuru ya moto mkali, bali alijiunga nao kwenye moto, na kamwe moto haukuwadhuru. Wakatoka salama bila kunuka hata moshi. Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu hakuwatoa kwenye tanuru ya moto mkali, bali alijiunga nao kwenye moto, na kamwe moto haukuwadhuru. Wakatoka salama bila kunuka hata moshi. Shadraka, Meshaki na
Abednego. Mungu hakuwatoa kwenye tanuru ya moto mkali, bali alijiunga nao kwenye moto, na kamwe moto haukuwadhuru. Wakatoka salama bila kunuka hata moshi. Shadraka, Meshaki na Abednego. Mungu hakuwatoa kwenye tanuru ya moto mkali, bali alijiunga nao kwenye moto, na kamwe moto haukuwadhuru. Wakatoka salama bila kunuka hata moshi. Shadraka, Meshaki na Abednego. Mungu hakuwatoa kwenye tanuru ya moto mkali, bali alijiunga nao kwenye moto, na kamwe moto haukuwadhuru. Wakatoka salama bila kunuka hata moshi. Mnasemaje? Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy day. Ni wakati tena mwingine mzuri tunakaribisha mnenaji wetu kipindi cha uongozi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako wakati huu tukikushukuru na kulinua jina lako juu, kwa maana umekuwa mwaminifu kwetu. Wakati huu tunaingia kwa kipindi kingine cha uongozi. Baba, tunaomba uwe pamoja nasi, ni katika jina safi la Yesu tunaomba na hata kuamini. God is good and all the time. Na wasalimu mjambo. Mjambo. Sasa ni kipindi cha uongozi, na ningependa kualika nyote tuandamane pamoja katika kipindi hiki cha uongozi. Katika kipindi hiki cha uongozi. Jana tulisema kwamba uongozi ni kupeana mwelekeo na kusimamia na pia kuongoza watu. Hiyo ndio tutasema uongozi ni kupeana mwelekeo kila wakati. Basi leo hii tutaangalia juu ya uongozi na changamoto za uongozi. Uongozi na changamoto za uongozi. Na tutaangalia baadhi ya viongozi, tutaangalia baadhi ya wale waliotuonyesha mambo kuhusu uongozi na changamoto walizokumbana nazo katika uongozi. Tunaanza kwa kuangalia juu ya kiongozi mmoja aitwaye Abrahamu. Wote mnajua Abrahamu. Abrahamu tunaposoma, tafadhali mtu asomee kitabu cha Mwanzo 12 mstari wake ni wa kwanza. Mwanzo 12 mstari wake ni wa kwanza. Tunaanza katika kitabu cha Mwanzo 12. Mstari wake ni wangapi? Ni wa kwanza. Okay, Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu, wewe katika nchi yako toka. Wewe toka na jamaa yako. Good. Biblia inasema Biblia inasema
akamuita Abrahamu, Toka- akamwambia, toka wewe katika nchi yako wewe toka katika nchi yako wewe ukiwa na jamaa zako na nyumba ya baba yako, pamoja na nyumba yote ya baba yako, uende mpaka nchi nitakao kuonyesha. Okay, sawa, simamisha hapo. Nenda mpaka inji nitakayo kuonyesha. Sawa, niwaulize swali ama mpendi maswali? Niwaulize swali ama mpendi maswali? Au mnapenda maswali? Niwaulize swali. And the good news of the great controversy. Kuna uhusiano gani kati ya vita kuhusu tunasema ni vita kuhusu ama vita, pambano kuu. Kuna uhusiano gani ya Abrahamu kuitwa kutoka katika nchi yake, yeye na jamaa yake aondoke na ambiwa? Kuna uhusiano gani kuhusu habari njema na pambano kuu? Mwalimu, unajibu? Kuna uhusiano gani unapoangalia? Hii ni uongozi. Lakini je, kuna uhusiano gani? Unajua ameitwa sawa, niwapatie overview. Unajua Abrahamu watu wake walikuwa wanaabudu mwezi. Walikuwa wanaabudu nini? Mwezi, si waabudu Mungu. Walikuwa wanaabudu mwezi. Lakini Mungu akaambia, sasa wewe utaondoka. Utaacha watu wako, nenda mahali nitakapokuonyesha. Uende huku uniabudu huku. So unaona kuna uhusiano gani kati ya habari njema kuhusu pambano kuu na kuitwa kwa Abrahamu? It was just a great controversy. Exactly. Unaacha watu wako, jambo la kwanza ungefanya vita kupambana namna ya kuacha watu ambao umewasoea. Watu wako. Si unajua watu wako? Halo? Acha niwaulize Wakisii wenye walikuja hapa Ngararo. Ilikuwaje wakati uliacha watu wa kwenu ukaja hapa? Ilikuwa kasi rahisi? Ilikuwa kasi rahisi. Na unajua hata watu wa nyumbani wanakuambia, yani unaenda huku mahali tunasikia kuna vita, kuna mapambano, utaishi vipi? Ungeishi vipi? So lakini Mungu kwa sababu alikuwa amemchagua Abrahamu kuwa kiongozi, akamuita, akamwambia hautaongoza ukiwa katika ibada ya miungu, lakini utaondolewa uende uanzishe uongozi mahali nitakapofanya nini? Halo? Mahali nitakapofanya nini? Ndakuonyesha. So sasa aliitwa, na jambo la kwanza uamuzi mgumu ambaye Abrahamu angefanya ni namna ya kuacha watu wa kwao. Hiyo ilikuwa ni uamuzi mkubwa sana ambaye Abrahamu alikuwa angefanya. Tunapoangalia pia ulisema kwamba aliambiwa, Bwana Mungu akamwambia toka kwa nchi yako wewe na jamaa yako, ita watu wa kwenu wote, ameni. Sasa ingekuwa uamuzi ya urais. Na unajua salida, wakati mwingine wewe ni leader, umechaguliwa kwa kanisani, kuongoza watu, kufanya uamuzi namna ya kuongoza watu si kasi rahisi. Si kasi rahisi. Inabidi ufanye uamuzi wa busara. Uamuzi wa busara. Alafu jambo la pili tunaambiwa kwamba changamoto ya pili, Abrahamu mke wake alikuwa ni tasa, hakuwa na watoto. So ni changamoto ya pili. Unaitwa kuwa kiongozi ile hali hauna nini? Familia. Anakumbuka juu ya familia yake, nitaongoza nani nisipokuwa na watoto? Jambo la tatu tunaangalia, jambo la tatu, babaka kaaga, baba ya Abrahamu. Unaposoma Mwanzo 11:31 mpaka 32. Jambo la tatu,
akaambiwa acha nyumba ya baba yako, mahali ambapo alisoea kuishi kwa baba yake. So ukiangalia the great controversy, good news about the great controversy ni kwamba Abrahamu aliitikia wito na akaenda. So alipoenda, Mungu alimfanya kuwa nini? Kiongozi. Na ushindi wake wa kuondoka kwao kwenda mahali ambapo Mungu alimwagiza aende, ikadhihirisha kwamba imekuwa ni habari njema kuhusu nini? Pambano kuu, maana ameshinda na ameondoka kwao. Ameacha miungu, ameenda kuabudu nani? Mungu. Hiyo ni ushindi. Jambo la pili, mke wake alipata watoto baadaye. Mke wake alipata watoto baadaye? Ndio, alipata watoto baadaye. So ikawa ni kwamba yote yule aliye katika ndani ya Mungu atapata ushindi. So unapoangalia mambo ya uongozi, tunaambiwa kwamba uongozi huu ni uongozi ambao unadhihirisha kwamba kuna ushindi katika kumtegemea Mungu katika kila hali. Ukiwa kiongozi, mtegemee Mungu regardless of your challenges, kando na changamoto unazozipitia. Unajua tuna changamoto ndio, viongozi wana changamoto ndio. Labda una changamoto ya watoto, una changamoto ya kifamilia, una changamoto hata ya ibada, si ndio? Hata wengine wanafanya ibada lakini labda una familia, lakini bado Mungu atamtumia anapokuita. Itika, maana Mungu anajua namna ya kutatua hizo changamoto zako. Amen. Mungu anajua namna ya kutatua changamoto zako. Unajua watu hawajui, unajua shida ni kwamba watu wetu hawajui kwamba Mungu ana uwezo wa kutatua changamoto zao. Wengine hata wanapopewa uongozi, wengine wanapochaguliwa kuwa chama na makambi, anaanza kulalamika. Unajua mimi kwangu sina mtu. Abraham aliitwa na nani? Abraham aliitwa na nani? Ni washiriki wangapi wamekataa kwenda makambi kwa sababu anasema sina mtu wa kuachia nyumba? Ni wangapi wamekataa? Ni wangapi wamekataa kupewa nafasi ya kuongoza eti kwa sababu anapoangalia familia yake anaona kwamba si stahili na anakataa kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Kuna mwingine wa pili ambaye ni Musa. Musa, mnajua wote historia ya Musa, kusaliwa kwa Musa. Unajua sasa huyu kuitwa kwa Abrahamu. Abrahamu aliitwa akiwa mzee, lakini Musa aliitwa akiwa mdogo. Wakati mfalme Farao alipotoa amri, ni kama Waebrania walikuwa wanasaa sana. Hello? Oh, sawa. Nimesahau. Kwa mfano, acha nichukue kwa mfano lakini situmii vibaya na usitumie vibaya. Hii mfano wangu. Mfano wangu usitumie vibaya. Hello? Hebu fanya hivi kama unaniona. Good. Hapa Ngararo population kubwa. Si ya wenyeji. Doctor, population kubwa si ya wenyeji. Lakini wakati mwingine watu wanaponawiri, wanapoendelea vizuri, wenyeji wanakuwa na wasiwasi. Wenyeji wanakuwa na wasiwasi, wanasema, "Je, tutakuwa salama kweli? Watu watatutawala? Watatufanya nini? Watatushinda?" Ama najua ninaongea hivyo kwa sababu ninaongea mambo ambaye mtaelewa zaidi. Hivyo ndio mambo yalikuwa yakiendelea wapi? Misri. So Waebrania waliohamia Misri wakasaana, wakawa wengi, wakaleta tisho kwa uongozi wa Misri. Ndipo Farao akaona kwamba tusipochukua hatua mapema, wenda watu watabadilisha uongozi wetu, waanze kutawala, sisi tulio wenyeji tushindwe namna ya kufanya mambo yetu. So akatoa amri akasema watoto wote unajua walisema watoto wote wanaume mwaue wa kiume. Kwanza unajua alijaribu kuua, akatafuta kashindwa, ni nani ndiye atakuwa kiongozi. Akasema kwa sababu hatutajua ni nani, tuanze kuwaoa watoto wote miaka 2 kuja chini. Na Musa alipatikana pale. So Musa alipopatikana pale, mama yake
Alipomzaa, unajua Musa nani? Farao alitumana habari kwa mawajusi kwamba nendeni mkaone, mkiona ni fulana amesaliwa muue. So walipofika huku midwives walikuwa wanamuogopa Mungu wakasema tuwezi fanya kitendo hicho. Wakarudi wakaambia mfalme, tulijaribu kwenda huku lakini wake Waibrania ni wepesi kwa kusaa. Hawasubiri midwives wafike. Midwives kufika tayari wamefanya nini? Wamesaa. So sasa mfalme akaanza kutafuta namna ya pili. Ndipo sasa mama yake Musa akamficha Musa. Akamficha Musa. Alimficha wapi? Mba watu wasome Biblia, si ndio? Alimficha wapi Musa? Kando ya mto. Alimficha kando ya mto. Mtoto akalelewa pale, lakini baada ya muda si mtoto anaendelea kukua. Alipoendelea kukua, mama yake akawa na wasiwasi kwamba watampata na watamuua. Akaenda kaweka kando mahali ambapo mtoto wa mfalme anapita kwenda kuoga. Wakati watu wote walikuwa wanaenda kuoga mtoni. Hata watoto wa kings walikuwa wanaenda mtoni kuoga. So mtoto wa mfalme alipopita akasikia sauti ya mtoto, akamwambia mjakazi wake, hebu nenda mtasame huyo. Walipomuona Musa, wakaona Musa alikuwa ni mtu wa kupendeza kwa uso. Akasema mleteeni. Lakini sasa kwa sababu mama yake alikuwa mwerefu, akaweka msichana dada ya Musa pale. Dada yake Musa alipoona mtoto wa mfalme ameokota mtoto wao, akamwambia huyu msichana wa Farao, niende kukuitia, anaitwa nani? Mtoto wa kunyeshea, mama wa kunyeshea mtoto kutoka wale watu wa Ibrania. Unajua walijua huyu mtoto ni wa Ibrania, lakini msichana wa mfalme akachukua kama kwake. Sasa mama yake akarudi kukaa katika nyumba ya kifalme kutunza mtoto wake. Si mtoto wa mfalme, unarudi unakaa nyumba ya kifalme ukitunza mtoto wako. Lakini hata wakujua huyo ni mama yake. Sasa mama yake Musa alikuwa anamwambia Musa, wewe si mtoto wa mfalme. Endelea kukua ukijua wewe si nani? Si mtoto wa mfalme. Alilelewa. So alianza na changamoto. Musa uongozi wake ulianza na nini? Na changamoto. Alikuwa hauawe. Lakini alipokuwa mkubwa alipata Wamisri wakipigana. Sijui alikuwa na wifu, akachukua, alipojaribu kuwagawa ikawa ngumu, akapiga moja akakufa. Kuangalia kuona mtu kamsika. Lakini baada ya siku mbili Waebrania wenyewe wakaanza kupambana. Waebrania walipopambana, akajaribu kwenda kuwaamua, kuambia ninyi ni Waebrania, wewe ni Mwebrania na huyu ni Mwebrania. Sasa vita ya nini kati yenu? Mmoja wa Waebrania akamwambia, wewe Musa, unataka kuniua kama jinsi ulivyomuua Misri? Musa aliposikia habari hiyo akaogopa. Na hiyo habari ilifika kwa nani? Kwa Farao. Musa akatoroka. Still huyo ni kiongozi. Halo? Huyo ni nani? Alipotoroka, alitorokea wapi? Midiani. Kwa Jethro. Na alipofika huko, hakupata kazi, maisha ikawa magumu zaidi. Alianza kuchunga kondoo za nani? Za Jethro. Miaka 40. Kwa hivyo uongozi, wakati mwingine tunasema uongozi unakuja polepole. Uongozi unakuja polepole, sio miaka 40. Na hizo zote zilikuwa ni shule. Mahali alipowekwa ni shule, akiwa katika nyumba, unajua alilelewa katika nyumba ya kifalme kufundishwa mambo ya uongozi. Mambo ambayo alikuwa anapokea pale ni mambo ya nini? Ya uongozi. Na alipokuwa mkubwa akajua kwamba si kuwa mtoto wa mfalme, si stahili kuwa katika nyumba ya nini? Ya kifalme. Na alipokuwa Midiani alikaa huku hadi Mungu akamuita tena. Sasa akamwambia, wewe Musa utarudi Misri. Na alijua Misri ndiye alitoroka. Utarudi Misri ufanye nini? Uende ukaokoe wana wa Israeli, maana wanateseka huko. Na there is no any other savior. Wewe ndio utakuwa nani? Savior. Sasa alirudi. Mwishowe alitoka na Waisraeli ama alishindwa? Alitoka na Waisraeli ama alishindwa? And that is the good news about the great controversy.
That's the good news about the great controversy. Maana mwishowe, kando na mateso haya yote na matatizo, mwishowe aliwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri kuwachukua wapi? Kanani. That's leadership. Ndio tunasema nini? Leadership. Na aliongoza vizuri. So hivyo tumeongea yote. Race away from home, run away from the wrath of Pharaoh, and face the challenges as a shepherd for 40 years. Amekuwa 40 years, ndio? Amekuwa kule 40 years. Under probation. Lakini alipita mwishowe akawatoa wana wa Israeli. Ingawa kufika Misri, ingawa kufika Kanani, lakini Waisraeli walifika wapi? Kanani. Yoshua. Baada ya Musa, nani aliongoza? Yoshua. Na Yoshua pia alipoongoza, unajua wakati Mungu alipomuita Yoshua, akamwambia Yoshua, utachukua nafasi ya nani? Ya Musa. Akamwambia, hebu soma Yoshua 1:9. Ama soma, anza mstari wa 8. Yoshua 1 mstari wa 8. Na usome 9. Mstari wa 8. Biblia inasema, je, si mimi niliyekuamuru? Sasa Mungu anamwambia Joshua, sasa Mungu anasema na nani? Na Yoshua. Si mimi ndiye niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa. Sasa anaambia uwe hodari na moyo wa shujaa. Usiogope. Anaambiwa usifanye nini? Usiogope. Wala usifadhaike. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mungu yu pamoja nawe kila ufanye nini? Uendako. Kila uendako. Mungu yu pamoja nawe. So anasema usiogope. Maana nikiwa nawe au utashindwa katika vita hii. Na mara nyingi viongozi wetu wanaogopa. Unapopewa nafasi unasema hapana, mimi sitaweza. Hii kanisa kuna Wamasai, kuna Wajaluo, kuna Wakisii. Unajua kuna kanisa ingine Nairobi. Nilienda Nairobi siku moja, nikapata kanisa wameweka ratiba. Elder Edward wameweka nini? Ratiba. Wanasema mwaka huu Mjaluo akiongoza, next ni yaani mtaka kuniambia? Mtaka kujifanya mjui? Unajua wanasema this time Mjaluo ameongoza. So next election nani ndiye ataongoza? Ana mjui kanisa ni ya Wakisii na Wajaluo. So wameweka ratiba. So baada ya Mkisii Mjaluo. Na Mkisii akiongoza, Wajaluo wanasema sasa kwa sababu Mkisii ameongoza, sasa baada ya huyu Mkisii next ni Mjaluo. So kanisa ikawa ni ya Wakisii na Wajaluo. Sasa sisi wengine tulikuwa tunasema na sisi tutakuwa wapi? Unajua ni sisi ni kama hatukuwa katika hesabu. So sasa tunaambiwa kwamba lakini Mungu aliambia Joshua wakati tunasema kwamba unajua wakati mwingine unachaguliwa katika kanisa, unapewa nafasi ya kuongoza katika kanisa ambaye yani the church is so complex. Kanisa lenyewe unashindwa utaongozaje. Maana ukiongoza ukiwa mtu fulani, the other tribe wana team up. Wanasema sisi hatuwezi ongozwa na huyu. Sisi hatuwezi ongozwa na Ukisii. Naona hii kimbelembele ya Wakisii. Alafu Mjaluo akiongoza anasema hii kimbelembele. Unasema hii kimbelembele ya Wajaluo. Unajua Wajaluo ni watu wa akili, yani kichwa ngumu. So sasa kanisa hakuna kitu ambacho tunazungumzia ya maendeleo. Tunazungumza juu ya kichwa ngumu na mambo ya ujuaji. Lakini at long last unachaguliwa tu kwa kiongozi, and that is a great controversy. Hiyo ndio tunasema great what? Controversy. Will you win? Utashinda ama utashindwa? Sasa ukishindwa, there is no good news ukishindwa. But ukishinda, there is good news. Okay. Last but not least kuna mwingine ambaye anaitwa Yusufu. Anyway, tungeanzia Yusufu. Kwa sababu ni yeye ndiye alisababisha Waisraeli kuwa wapi? Watoto wa nani? Wa Yakobo. Kuwa katika nchi ya Misri. Najua yeye ndiye alisababisha. Hebu tuangalie changamoto za Yusufu. Changamoto za Yusufu zilikuwa ni kama gani? Watu ambao wanajua kama gani?
changamoto ya Yusufu. Changamoto ya Yusufu kwanza, alikumbana na uadui katika familia yao ya nyumbani. Uadui. Ndugu zake wenyewe. His own. Wakasema, unajua Yusufu alisaliwa akiwa kiongozi. Na aliposaliwa akiwa kiongozi, unajua Yusufu naye siku ya kwanza akasema kwamba nimeota. Aliota nini? Aliota jua na mwezi wakija kumfanya nini? Kumuinamia. Alafu akaongeza akasema na nyota 12. Sasa watoto wa Yakobo wakajihesabu, wakaona wao ni 12. Wakaona mwezi ni mama yao, jua ni baba yao, nyota hizi 12 ni nani? Ni watoto wa Yakobo. So sasa akasema, yani huyu jamaa anamaanisha baba yetu, mama yetu na sisi tutamuinamia. Huyu anafanya mchezo. So enmity ikaanza, wadui ikaanza. Wakasema huyu tutamuua. Huyu hatutampa hiyo nafasi. Huyu alianza na enmity. Number 2. Sasa baada ya enmity, nini ilifanyika kwa wale ambao mnajua kusoma Biblia? What happened? Wajamaa walipanga kumuua, lakini mmoja wao akasema tusimuue. Tuna njia rahisi. Hatutapata faida tukimuua. Hakuna kitu tutapata. Hakuna faida tutapata. Wakasema sasa faida yenye tutapata tutauza na pesa tutapata. Wacha tuuzie Makans nani? Waismaili, si ndio? Waismaili unajua walikuwa ni Waislamu. Egyptians ni Waislamu. So walikuwa wanafanya trade, walikuwa wanafanya biashara. Wanatoka huku wakienda huku. Wakasema sasa kwa sababu hiyo tukimuuza, hiyo story itakuwa imeisha kabisa. Na hakuna siku atarudi. Kwa sababu Waislamu wamefanya nini? Wamempeleka. Na hivyo ndio walikubaliana, wakauza, wakapata pesa. Wakarudi nyumbani wakasema, baba, wakachinja kondoo moja. Wakachinja kondoo. Wakaambia baba yao, sawa. So wakadanganya baba yao, kijana yako amefanya nini? Akaambia baba yao, sasa una kijana, kwa bahati mbaya baba lia tu, lakini amefanya nini? Amefariki. Wakaleta nguo ambayo wamepaka damu. Ngambia angalia nguo, hata ukiona nguo ni simba ndiye alimrarua. So sasa baba akakalia kwa uchungu, lakini walipopita kando wakacheka, wakasema tumemdanganya na jamaa tumemuuza. Pesa waligawa. Sasa walipoenda huku, si ndio walimuuza? Sio ni changamoto ya uongozi? Walimnyima kuongoza. Alafu wale watu ambao mnajua, baada ya kuuswa alienda huku, story kawa nyingi. You cannot go the whole story. Akashikwa, akafunguliwa, akapewa nafasi ya kuongoza huko. Sasa mlimnyima hapa, si ndio? Kwao alifanya nini? Aliambiwa hautakuwa kiongozi, hauwezi kutawala baba yetu, hauwezi kutawala mama yetu, na ututawale na sisi. Kama ni hivyo utaenda Aero ama ni Ara? Na hii kuna uhusiano gani ya Aero na Era? Lakini badilisheni hiyo jina bwana, itakuja kuwa Era. Sasa jamaa akaambia utaenda wapi? Aera ni utakufa. Kusimu. So alipoenda huko Aera, walidhani unajua alienda na ndugu zake wakamsahau kabisa. Wakasema hiyo story yake tulimaliza na imeisha hivyo. Na imelala. Mwishowe njaa ikakuja katika nchi yao, wakakosa chakula. Mahali ambapo chakula ingepatikana tu ni Misri. So sasa baba yao alipoona njaa imesidi kwa watoto wake, akawaita baadhi yao, akawaambia sasa nimesikia habari kuna chakula wapi? Misri. Fungeni punda, safiri mpaka Misri, mkanunue chakula, tule sisi na watoto wetu, tusije tukakufa njaa. Watoto wao walienda huku. So walipoenda huku, aliyewapokea ni nani? Ni Yusufu, bila wao kutambua huyu ni Yusufu. So Yusufu alipowaona, unajua Yusufu alipowaona tu hivi akajua ni ndugu zake, alienda kujificha akalia kwanza. Ndiye akarudi baadaye
akawashurutisha. Najua aliwashurutisha sana. Si analia kwa sababu ya ile uchungu kwamba kumbe mliniusa na Mungu hapa amekuja kufanya nini? Najua wakati mwingine Mungu akichagua kiongozi, hata ukipiga vita namna gani, hata ukimuua, hata ukimfanya nini, still atafanya nini? Hello? Mimi siongei juu ya kiongozi fulani ambao unajua. Mimi siongei juu ya kiongozi ambao unajua. Ninasema kwamba wakati mwingine Mungu akichagua mtu kwa kiongozi, hata mpige vita namna gani, awe au utaweza, ataongoza tu. Hata unajua wengine hapa Ngararo mnaambia hawezi kuwa church elder kabisa, na akienda kwingine kama Mungu alimuita atakuwa nini? Atakuwa tu church elder somewhere, kwa sababu ni Mungu amefanya nini? Inategemea tu. Kama si Mungu ndiye amekuita, sasa utakuwa. Lakini ikiwa ni Mungu ndiye amekuita, kama Yusufu, naona Yusufu alinyimwa kwao, alikataliwa kwao. Alipoenda Misri si kwao, lakini si alipewa nafasi ya kuongoza. Tena alipandishwa cheo kubwa sana. Na ndugu zake walipokuja, alipowatazama hivi, akasema maadui wamekuja, but still they are my brothers. Na unajua yule mtu ambaye Mungu anamchagua ana wadui kubwa. Si alijua hawa ni ndugu zake, walimuusa, lakini si wamekuja. Sasa akawapokea, akawapa chakula, lakini mwishowe aliwahamisha wote kuja wapi? Anaambia sasa, kwa nini mnatembea, mnaenda huko, mnachoka? Ameni, kujeni hapa maana tuna chakula kingi cha kuwatosha. Nenda walete watu wengine. Ndio sasa sababu ya kina Musa kwenda kuwarudisha, maana walienda huko. So that's all about leadership. Kwa hivyo ukiangalia mambo ya leadership, kuna changamoto ndio, but there is no good news unless you do what? You win that battle. Ikiwa utashinda vita, that's a great news. But ikiwa utashindwa, and then there's no good news about it. So sasa wapenzi wa Bwana, in leadership, katika uongozi, tunaamini kwamba Mungu akichagua kiongozi, Mungu atatimiza kasi yake katika uongozi. Hebu soma Philippians 1 verse 6. Masia Philippians 1 verse 6. Wa Filipi 1. Biblia inasema Wa Filipi ni 1 fungu la 6. Wa Filipi 1 fungu la 6. Biblia inasema nami niliaminilo ndilo hili. Okay, nami niaminilo ndilo hili. Yaani jambo ninaloliamini ni hili. Ya kwamba, hebu sikiza, jambo ninaloliamini ni hili. Ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu, yeye kama ni uongozi, yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu, kazi ya uongozi, ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Atamaliza hata siku ya Kristo nini? Yesu. So Mungu akiwa amempaka mtu mafuta, basi huyo mtu ataongoza hadi wakati Mungu mwenyewe atakapofanya uamuzi. Hata ikiwa na shida, unajua uongozi ni changamoto. Na wale ambao mnadhania uongozi ni kasi rahisi ambao utaongoza tu, si rahisi hivyo, ni changamoto. Kwa hivyo ukiwa na changamoto, kile ambacho unahitajika kufanya ni kushinda changamoto hizo na kuhimiza mambo ya uongozi uweze kuleta matumaini kwa kasi ya Mwenyezi Mungu. Asante sana. Hivyo basi tumesema kuna baadhi ya wengine wengi ambayo tungeangalia. Labda tukipata nafasi kesho tutaangalia juu ya wengine na changamoto zingine ambazo tuwafanya tukiwa katika uongozi. Hivyo basi tunawaambia hivi, sisi wote ni viongozi labda. Na unajua uongozi, kuna mtu mwingine anakataanga uongozi. Mungu amemuita, unakataa. Na unajua Mungu atakuacha tu kwa sababu umekataa. Lakini Mungu akikuita, si akina nani? Akina Isaya, Mungu alimuita akasema ni mtume nani? Ni nani atakayeenda kwa niaba yetu? Isaya alisema, niko hapa Bwana, nifanye nini? Nitume. Niko hapa Bwana, nitume. Kwa hivyo Mungu akikuita, akitaka kufanya kazi
Akitaka Mungu akitaka kufanya kazi kwako, kubali uitike na ufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni kwaya gani wako tayari? Tumaini, njoo kwa wimbo. Acha na tuombe Tumaini wanapokuja kuendelea na wimbo. Mungu na Baba yetu uliyesiumba mbingu na nchi, tumekuja kwako Mfalme tukiwa na wingi wa shukrani kwa ulinzi na afya njema. Asante kwa kutuongoza katika kipindi kilichopita, na mengi tumejua kuhusu mambo ya uongozi. Utuongoze Mungu wetu tuweze kuwa viongozi wema wanaofanya kazi yako kulingana na mwito uliotuitia. Bariki kila kiongozi aliye hapa, bariki kila mshiriki Mfalme ambao wanakusudia kuwa viongozi hapo kesho ama baadaye. Kuwa pamoja nao leo na hata milele, kupitia kwa jina la mwanako Yesu Kristo tumeomba kwa kuamini. Amen. Asanteni sana. Neema, karibu. Wanatumaini wanapoingia ni song number 3. Mungu atukuzwe. Tumaini wakitoka tutaenda break ya dakika 5 ndio tuendelee na mambo na music. Mungu atukuze kwa mambo makuu, upendo wake haulitupa Yesu aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima wa milele. Msifu dunia sikia, msifu watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Kamili zawadi kwetu, ahadi ya Mungu kwa ulimwengu, wanaomwamini na kuungama, mara moja wale husamehewa. Msifu dunia sikia, msifu watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu mwana, ukamtukuze kwa mambo yote.
Unamwambia aje? Hata kama kuna baridi, unamwambia aje? Amen. Mapema kwaya. Tukiendelea kuimba, anakuja. Tukiendelea kuimba nambari 159 katika nyimbo za Kristo. Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri duniani. Alisema dairi atakuja tena. Amina na uje e Bwana. Yuaja Yesu anarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote Yesu anaporudi tena. Wakitoka Kararo Church Choir. Umbali gani mwenzangu umejitenga na Mwokozi? Kumbuka ulikoanguka ukatubu. Matendo yako ya kwanza uyarejee, ili usijatapikwa kinywani mwa Mungu. Ni umbali gani mwenzangu umejitenga na Mwokozi? Kumbuka ulikoanguka ukatubu. Matendo yako ya kwanza uyarejee, ili usijatapikwa kinywani mwa Mungu. Jambo moja twaomba kwako Mwokozi, utushike mkono tulio wasafiri. Yaliyo mapenzi yako utuonyeshe, na utupe uwezo kuyatafakari. Jambo moja twaomba kwako Mwokozi, utushike mkono tulio wasafiri. Yaliyo mapenzi yako utuonyeshe, na utupe uwezo kuyatafakari. Japo dhambi ziwe nyekundu sawa sawa na bendera, Mwokozi ni mwenye rehema kukusamehe. Fanya hima ewe ndugu ukarejee, atakusafisha kabisa kwani ameahidi. Japo dhambi ziwe nyekundu sawa sawa na bendera,
Mwokozi ni mwenye rehema kukusamehe. Fanya hima ewe ndugu, ukarejee. Atakusafisha kabisa, kwani ameahidi. Jambo moja twaomba kwako Mwokozi, utushike mkono tulio wasafiri. Yaliyo mapenzi yako utuonyeshe, na utupe uwezo kuyatafakari. Jambo moja twaomba kwako Mwokozi, utushike mkono tulio wasafiri. Yaliyo mapenzi yako utuonyeshe, na utupe uwezo kuyatafakari. Jambo moja twaomba kwako Mwokozi, utushike mkono tulio wasafiri. Yaliyo mapenzi yako utuonyeshe, na utupe uwezo kuyatafakari. Jambo moja twaomba kwako Mwokozi, utushike mkono tulio wasafiri. Yaliyo mapenzi yako utuonyeshe, na utupe uwezo kuyatafakari. Jambo moja twaomba kwako Mwokozi, utushike mkono tulio wasafiri. Yaliyo mapenzi yako utuonyeshe, na utupe uwezo kuyatafakari. Jambo moja twaomba kwako Mwokozi, utushike mkono tulio wasafiri. Yaliyo mapenzi yako utuonyeshe, na utupe uwezo kuyatafakari. Amina. Sijaona bado. Amen. Yaani hiyo wimbo nzuri hivyo, alafu hata mseme amen. Amen. Haleluya.
Mwanadamu yeye haoni ya kwake, kila mara anakuchukia, akifanya kuwa rafiki mwema, kumbe anakuramba kisogo. Mwanadamu yeye haoni ya kwake, kila mara anakuchukia, akifanya kuwa rafiki mwema, kumbe anakuramba kiso. Penzi ya Mungu, yeye ndiye rafiki yangu. Wache waseme wachoke, nitatenda mapenzi na waseme wachoke. yeye ndiye kikulacho hicho kinguoni mwako, jihadhari na huyo mwenzako, akifanya kuwa rafiki mwema, kumbe anakuramba kisogo. kikulacho hicho kinguoni mwako, jihadhari na huyo mwenzako, akifanya kuwa rafiki mwema, kumbe anakuramba kisogo. Wache waseme wachoke, nitatenda mapenzi ya Mungu, na waseme wachoke. yeye ndiye rafiki yangu. Wache waseme wachoke, nitatenda mapenzi ya Mungu, na waseme wachoke. yeye ndiye rafiki yangu. Wache waseme wachoke, nitatenda mapenzi ya Mungu, na waseme wachoke. yeye ndiye rafiki yangu. Wache waseme wachoke, nitatenda mapenzi ya Mungu, na waseme wachoke. yeye ndiye rafiki yangu. Wache waseme wachoke, nitatenda mapenzi ya Mungu, na waseme wachoke. yeye ndiye rafiki yangu. Wache waseme wachoke, nitatenda mapenzi ya Mungu, na waseme wachoke. yeye ndiye rafiki yangu. Mbele munasema aje? Masikwaya, sasa sote tukuje mbele. Sijui namba 174 tukiamka. Masikwaya, Hakuna mwenye anakaa, kila mtu akuje mbele. Sijui atakapokuja mchana au usiku, labda saa ya alasiri.
tukingoja wewe, tukesha tunakungoja wewe, kukesha tunakungoja wewe, twakesha twangoja yeye. Tunaimba namba 80. Tunaenda na keyboard. Amen. Hata hatujipendi ya. Hey. So it is wale wenye mlibaki mmeketi. Ama tuite kwaya ingine yenye walibaki wameketi. Kwaya ingine? Downlight. So downlight. Downlight ni akina nani? Oh, downlight. Mnakaa smart. Downlight. Oh, Dawn, sorry. Okay, Downlight wako smart sana. Downlight wakiendelea kujipanga, acha Mr. Ezekiel atuongeshe kidogo. Oh. Wakiendelea kuweka wimbo wao Happy Sabbath. Mimi amnifanyie hivyo, hiyo tabia ni mbaya. Happy Sabbath. Basi James chapter 5. James 5 verse 13. Hebu sikia swali hapa. Are any of you suffering hardships? Napenda hii translation ya NLT. Hebu mtu aulize hilo swali kwa Kiswahili, lugha inayoeleweka vizuri.
Hardship si mabaya, magumu. Hiyo translation bado haijaweka vizuri. Haya basi uliza, lakini hapo kwa mabaya useme magumu. Aya, uliza you should pray na uombe. Any of you happy? You should sing praises. Sijui kama ninasikika vizuri. Sisikiki. Hivi, nauliza swali moja. Ni hospitali gani kwa hapa karibu? Nkararo. Sai siku inaweza pita bila mgonjwa kuenda kule. Sio tu. Hata kuna ingine niliona hapa, Jufia. Jufia. Ukienda huko saa hii utapata wagonjwa ama utapata? Saa hii mortuary ni ngapi zina admit dead bodies? Nyingi sana eti. Angalia Thursday mtu akupeleke kwa morgue uone vile watu mili inapelekwa mpaka unashangaa kumbe watu wamekufa. Accidents ni ngapi zinakuwa reported every day? Si ni nyingi sana. Sisi Mungu ametupatia nafasi nzuri sana. Sisi si wagonjwa, sisi si wafu. Tumepata nafasi hata ya kuja kwenye sabato za makambi kuja kumwabudu Mungu na kumshukuru. You know this is called camp meeting celebrations. Tumekuja kusherehekea makambi. Basi swali likaulizwa hapa sasa. Yupo anayepitia magumu? Basi nijibu. Biblia imeuliza hivyo in James chapter 5 verse 13. Yuko apitiaye magumu? Ikasema na aombe. Basi uombe ikiwa unapitia magumu. Haya. Is any of you happy? Yuko mwenye furaha? Mna furaha? Mbona mna furaha? Mna uhai. Mna afya. Nini unafaa kufanya? Huyu anafaa kufanya nini? You should sing praises. Na ufanya nini? Uimbe. Umsifu. Alafu na hapa tena unapata mtu lingine limetoka kwake, limekuja limekuangalia tu hivi kanisani. Tuimbe tupe moto wa uhai. Yeye amekuangalia tu hivi. Umekuja kufanya nini hapa sasa? Akili yako ina afya. Umekuja kufanya nini? Mungu ametukuzwa. Ameimbwa hapa watu kwaya ya tumaini wamemsifu Mungu. Guest kwaya zimemtukuza Mungu hapa. Wewe una wivu mpaka unakuwa wivu mpaka kwa Mungu. Unashindwa kusema amina kwa Mungu. Hivi unadhani ukisema amina kwa nguvu wale wana Nkararo watasikia, watajisikia? Amina si yao, amina ni ya nani? Mbona unasema yenye haina afya? Yaani unakuwa na wivu mpaka kwa waimbaji. Mpaka wakati Mungu ametukuzwa. Mpaka muulize mnawaambiaje? Ni wao tunaambia ama ni Mungu? Alafu ndio useme tabia mbaya. Basi ikiwa Mungu ametukuzwa, haufai kulazimishwa ikiwa akili yako ina afya. Unafaa kusema amina kwa nguvu. Mungu wetu anapenda kelele za sifa. Alisema ikiwa watu wale Mafarisayo wanaambia wanafunzi wake wakataze, hapa ni kanisani, hapa ni kanisani, hapa ni hekaluni, wasipige kelele, wakanye wanafunzi wako. Yesu akawaambia ikiwa watanyamaza mawe yatapiga kelele. Hivyo anapenda kelele au hapendi kelele za sifa? Basi hata mchungaji akihubiri hawa watumishi wa Bwana hapa, sitaki kusikia eti. Ninachukiwa sana wakati ninasikia, nachukia sana nikisikia mungesema amina. Akili yako haina afya. Unafaa kusema amina bila kuulizwa kama ikiwa hakika uko hapa. Basi kwa mfano nataka kuassume hapa waimbaji wameimba. Tunasemaje kwa Mungu? Tuyakamba nina mikono ndio ijae kidogo. Mnasemaje jamani? Hiyo sasa kanisa la Mungu linafaa kuwa hivyo, ndio linakuwa lively. Tusitoke hapa kama iko boring na kumbe ni wewe ulikuwa boring. Alafu naomba pia unitoe mtandaoni kidogo.
tafadhali tuende offline. Mungu wetu ni upendo, na alituagiza tuende hawa wenzetu tulio nao, kwani hatuwezi mpenda yeye tusiyemwona. Hawa wenzetu tuwaonao, ondoa chuki iliyojaa mioyoni mwetu. Upendo umetoweka kabisa, watu wanajipenda wenyewe, chuki imejaa moyoni, hatuna utu kwa wenzetu. Tudumishe upendo wa Mungu. Upendo umetoweka kabisa, watu wanajipenda wenyewe, chuki imejaa moyoni, hatuna utu kwa wenzetu. Tudumishe upendo wa Mungu. Tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Dawn light. Wow. Dawn ni asubuhi na mwangaza. Mbona tunatenda kinyume na mapenzi ya Mungu tu wenye dhambi? Mbona sasa tufe dhambini? Ikiwa nafasi tumepewa naye mkombozi pale msalabani, ameturehemu na kutuokoa toka mikononi mwake adui. Mbona tunatenda kinyume na mapenzi ya Mungu tu wenye dhambi? Mbona sasa tufe dhambini? Ikiwa nafasi tumepewa naye mkombozi pale msalabani, ameturehemu na kutuokoa toka mikononi mwake adui. Kifo chake Yesu kweli ni cha aibu mbele ya binadamu. Mungu kadhihakiwa, katemewa mate, kachapwa mijeledi hadharani, mikuki ubavuni. Haya yote ulitendewa nisije nikamalizwe kwa ghadhabu yake Mungu, kwa bei ya damu yako mwenyewe, mwana wa Mungu. Niko huru. Kifo chake Yesu kweli ni cha aibu mbele ya binadamu. Mungu kadhihakiwa, katemewa mate, kachapwa mijeledi hadharani, mikuki ubavuni. Haya yote ulitendewa nisije nikamalizwe kwa ghadhabu yake Mungu, kwa bei ya damu yako mwenyewe, mwana wa Mungu. Niko huru.
Kwa sababu ya dhambi yake Adamu tulipewa jina wenye dhambi. Mungu kachukizwa na mwanadamu kiasi cha kuwa kataka kumwangamiza asiwepo tena usoni mwa ulimwengu. Kwa huruma zake mwanawe wa kipekee tukaishi. Kwa sababu ya dhambi yake Adamu tulipewa jina wenye dhambi. Mungu kachukizwa na mwanadamu kiasi cha kuwa kataka kumwangamiza asiwepo tena usoni mwa ulimwengu. Kwa huruma zake mwanawe wa kipekee tukaishi. Kifo chake Yesu kweli ni cha aibu mbele ya binadamu. Mungu kadhihakiwa, katemewa mate, kachapwa mijeledi hadharani, mikuki ubavuni. Haya yote ulitendewa nisije nikamalizwe kwa ghadhabu yake Mungu. Kwa bei ya damu yako mwenyewe mwana wa Mungu niko huru. Kifo chake Yesu kweli ni cha aibu mbele ya binadamu. Mungu kadhihakiwa, katemewa mate, kachapwa mijeledi hadharani, mikuki ubavuni. Haya yote ulitendewa nisije nikamalizwe kwa ghadhabu yake Mungu. Kwa bei ya damu yako mwenyewe mwana wa Mungu niko huru. Kifo chake Yesu kweli ni cha aibu mbele ya binadamu. Mungu kadhihakiwa, katemewa mate, kachapwa mijeledi hadharani, mikuki ubavuni. Haya yote ulitendewa nisije nikamalizwe kwa ghadhabu yake Mungu. Kwa bei ya damu yako mwenyewe mwana wa Mungu niko huru. Kifo chake Yesu kweli ni cha aibu mbele ya binadamu. Mungu kadhihakiwa, katemewa mate, kachapwa mijeledi hadharani, mikuki ubavuni. Haya yote ulitendewa nisije nikamalizwe kwa ghadhabu yake Mungu. Kwa bei ya damu yako mwenyewe mwana wa Mungu niko huru. Mungu, kipindi ambacho kiko mbeleni mwetu kitakapenda kwanza kwa pamoja nasi, utulinde zaidi sana, ututumie Roho Mtakatifu apate kutongoza. Jina lako lisidi kuinuliwa leo na hata milele, maana unaweza. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Asante sana. Asante na shukuru. Ambao wamekombolewa kwa damu ya mwana kondoo na wasalimu tena asubuhi ya leo. Hamjambo? Nilisikia kwamba sheria iliyokuwa hapa ni kwamba mnasema tuna jambo, Yesu yuaja. Acha niwasalimie tena. Hamjambo? Tunashukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha na tumefika siku ya leo. Ni kwa sababu ya mibaraka yake tumeweza kuiona, sio sisi binadamu tuliopanga kuwa hapa. Ningependa niwakaribishe siku ya leo kwa kuanza kujitambulisha kwamba mimi ni Pastor Jonathan Nyasani, mmoja wa Wanainuka Family Choral ambaye alikuja hapa kwa ajili ya nyimbo. Lakini ningependa siku ya leo tuweze kuingia katika kipindi kimoja ambacho tutaweza kusikilizana na tutaweza kufunzana kutoka pale. Na hicho kipindi ambacho kiko mbele yetu ni kipindi cha communication. Najua katika kila kanisa ama kila mmoja wetu anawasiliana na mtu, na hicho ndicho kipindi ambacho kiko mbele yetu, kwamba katika mawasiliano yetu ni nini tunastahili kufanya. Katika mawasiliano yako ni nini unastahili kufanya, kwa sababu kwa njia moja au nyingine
hata ulipoamka asubuhi ya leo uliweza kuwasiliana na mmoja, na vile ambavyo tuko hapa tunazidi kuwasiliana. Na ndio maana ningependa niwakaribishe wale watazamaji wetu ambao wanaendelea kututazama. Mungu awabariki sana, na tuendelee kubarikiwa kwa pamoja na wengine wote ambao tumejumuika hapa. Nataka niwaambie kwamba mawasiliano ni jambo ambalo tunafanya kama kawaida ya mwanadamu, kwa sababu hata mimi nikiamka niliweza kuwasiliana na bibi yangu, nikamuuliza umeamkaje na mtoto, akaniambia kwamba umeamka salama. Hivyo mawasiliano ni kitu ambacho kinaendelea. Najua hata wewe ulipoamka kutoka kwa nyumba yako uliweza kuamka ukiwa umewasiliana na mmoja pale, na ningeomba siku ya leo sasa tuweze kuangalia, kwa sababu conference ama union ilipoangalia ikasema kwamba acha na sisi iweze kutukumbusha ni nini ambacho hichi wanataka tuweze kupata kutoka kwa mawasiliano yetu kuhusu vita kuu. Yani kitu ambacho namaanisha ni hiki: mawasiliano yanauzikanaje na great controversy ambayo tunaendelea kufunzwa na hiyo programu ambayo walitupa. Ndio maana nataka niwaambie hivi kwamba tulikuwa na theme verse ambayo inatuongoza, na hiyo theme verse ndio tutasoma kitabu cha Mathayo 24 tusome 14, kwamba ni kitu ambacho tunaendelea kujirudia ama ni kitu ambacho kinaendelea kurudia, kwamba lazima tuwasiliane, lazima tuenende kote, lazima hii injili iweze kufika kote, lazima watu waweze kupata neno lake Mwenyezi Mungu. Biblia inasema ndiposa ufalme wa Mungu utaweza kukuja. Yeyote mwenye amepata ataweza kusoma pale. Inasema sasa habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Sasa hapo ndipo ule mwisho utakapokuja, na hiyo habari njema ni habari ya ufalme wa milele. Kitu ambacho nataka niwakumbushe siku ya leo, nilikuwa naambia watu kwamba ufalme wa Mungu hautaweza kuja, ufalme wa Mungu hautaweza kurudi kama injili haijahubiriwa kote ili kila mmoja awe na ushuhuda. Sasa nini ambacho najaribu kumaanisha? Kitu ambacho nasema ni hiki: lazima uweze kutoka Masai uende Kisii upeleke injili pale ndiposa ufalme uweze kurudi. Lazima utoke Kisii uende Ujaluoni upeleke injili pale ndipo ufalme uweze kurudi. Lazima utoke Ujaluoni uende Kikuyuni upeleke injili ndiposa ufalme uweze kurudi. Na hayo ndiyo mawasiliano tutakayozungumzia siku ya leo, kwamba lazima kila mmoja aweze kutoka mahali ambapo alipo, aweze kupeleka hiyo injili kote ndiposa Mungu aweze kurudi. Nataka niwakumbushe hivyo basi, kama Mungu hajarudi, nataka waambie huyo mwenzako, wewe ndiyo umechelewesha kurudi kwake Mwenyezi Mungu. Hayo ndiyo mawasiliano tutakayozungumzia. Na nataka niwakumbushe kwamba tulipopewa hii program na wakasema kwamba tuangalie mawasiliano yetu katika kanisa yanatusaidia nini. Mawasiliano yako kama kiongozi, najua tumefunzwa somo la uongozi, tumefunzwa somo la matoleo yetu, tumefunzwa somo la afya zetu na vile ambavyo tunaendelea. Nataka siku ya leo kila mmoja atoke hapa akijua kwamba mawasiliano yako na they have a big role in the church that we are. That is why the program was saying that communication has got a role in the great controversy, kwamba sasa mawasiliano yako na sababu kubwa sana kuhusiana na vita kuu ambazo zinaendelea, kuhusiana na vita kuu ambazo zilikuwa, kwa sababu mhubiri aliposimama hapa alisema kwamba ni vita ambazo zilianza kutoka pale mbinguni, kwamba ni vita zilikuwa kati ya Mungu na shetani. Nataka niwakumbushe hivi, huyu shetani alipokuwa anapigana pale mbinguni, shetani hakuwa anapigana ili aweze kuwa na character. How can I call character in Swahili?
awe na tabia ya kimungu, bali alikuwa anapishana na Mungu kwa sababu alitaka awe ndiye kiongozi mkubwa kwa Mungu. Sasa ndio maana vita ilitokea pale, na hizo vita ndizo zinaendelea hapa ulimwenguni. Mhubiri alituambia kwamba tuko na vita za aina tofauti tofauti, tunaendelea kupigana na vita mingi, na hizo vita mhubiri akatuhakikishia kwamba zaidi ya yote tutakuwa washindi. Sasa sikiliza niwaambie, nani ataweza nitafsiria hii kitu kwa lugha ya hii yenu ya Kimasai, ndiposa watu wataweza kuelewa zaidi. Sorry? Jackson, where are you? Come and tafsiri for us. There is a statement I want to read here. Kama akombali nitaomba mwalimu doctor, you can come and translate for us. Kwa sababu lazima kila mmoja aweze kuelewa hapa kwamba tumepewa mawasiliano yawe kama nguzo kubwa kwetu wa Kristo katika kupeleka ujumbe kote, ndiposa watu waweze kusikia, na zaidi ya kusikia waweze kupata kile kitu ambacho kinahitajika. Utanitafsiria, nitakusomea uweze kunitafsiria. Inaanza hivi kwa kusema kuna scientist mmoja aliweza kukuja na ku-explain what it means by controversy. Kaya walo ngani obo loingwangwa pia bo loiwae alimu imba na ibirta la rabali. Akasema hivi, nejonji controversy wore ola rabali kitok is a lot of disagreement na erishata nemeningo kino lungana kembaye or argument ashuno shikata iro lungana twanyorakino about something ibirta bae nabo, usually because it affects amu kete na itanyamal or it is important to many people. Ashu menyora lungana kumok. Sasa nataka niwaambie hivi, utakaa hapa nitaendelea. Mwalimu wangu utanikubalia tu, nitahubiri na wewe sasa. Sasa nataka niwakumbushe hivi kwamba controversy ni kitu ambacho kinaanzwa kwa sababu ya tendo fulani ambalo limefanyika. Yaani namaanisha nini? Controversy lazima kuna kitu ama kuna sababu inafanya jambo fulani liweze kutendeka. Na ndiposa mwalimu sasa ametuambia kwamba hili jambo litaweza toa aina mbili za majibu. Aina ya kwanza ya majibu, either umepata kile ambacho ulikuwa unataka au umesababisha kitu kibaya kimetendeka. Am I explaining something? Yaani kitu ambacho najaribu kusema ni hiki, inatupea majibu mawili kwamba kuna mabaya yatatokea kutokana na lile jambo lililosababishwa na hicho kitu kilichofanywa, ama kuna mema yanayotokana na kile kitu ulichokifanya. Sasa ndiposa kama Wakristo tunaambiwa kwamba, nataka niwakumbushe hivi, hata haya mawasiliano ambayo tunaendelea kuyafanya kupitia kwa mtandao, hata kanisa letu la Kiadventista linakubalia haya mawasiliano yaendelee. Ndio maana tuko na channels mingi za mawasiliano. Nataka niwaulize hivi, mnasikia radio fulani inayoitwa Radio Kisima? Radio Kisima sinawabariki. Radio Kisima, sasa simama tena. Radio Kisima. Chemchemi ya maji uzima. Thank you so much. Simama sasa utafsiri. Asante. Kumbe unajua hadi hiyo, unajua kuongea hivyo. Sasa sikiliza. Ilikuwa inasema hivi, God has given the Seventh Day Adventist Church in Kenya Kesho enga yeshumara enganisa a 7-day Adventist a national television. Television na engopogen, and the television is called Hope Channel Kenya. Na geji Hope Channel Kenya. And 7 FM radio stations in Kenya. Netai radio station ina basha. 4 of the radio stations wale diatwa nabisha na oro 1 are located in East Kenya Union Conference. Hallelujah. Netu moi tenago neita sheikh. Sasa nataka niwakumbushe hivi, asante. Demunta inchi.
Asante. Sasa nataka niwakumbushe hivi, kati ya hizi radio stations zenye tuko nazo, 4 of them ziko katika eneo letu la East Kenya Union Conference. Yaani hii hata hamwezi sema amina. Yaani bado kuna vile ambavyo mawasiliano yanaendelea kuja kwetu kupitia kwa hizi redio. Ndio maana hata unapata watu wengi kama mimi Friday as from 4 utanipata kwa Hope Channel Kenya. Naendelea kubarikiwa zaidi na mahubiri pale. Amen. Naendelea kubarikiwa na nyimbo pale. Na ndiposa nataka niwakumbushe pia, kama sisi wa Adventista ambao tumepewa nafasi ili tuweze kupeleka huu ujumbe, isiwe kwamba ni kwa redio peke yake, bali daktari atoke Masai ukuje Kisii tuletee neno. Amen. Ndiposa tuweze kuokoka. Sasa nataka niwaambie hivi, lakini zaidi ya mawasiliano, wengi tumeanza kutumia mawasiliano yamekuwa kwamba ni jambo tofauti. Ndio maana Paulo anasema kwamba sasa ndimi zetu zimeanza kufanya mawasiliano yameanza kuwa magumu. Ndimi yako imeanza kufanya mawasiliano yamekuwa magumu. Paulo alikuwa ananiambia nini? Sasa simama tena. Simama tena mwalimu wangu. Paul in Colossians Wale Paulo tiatu mbugol Kolosai urges us to let our speech nejo begi tumoge ngora engirorotang be gracious petu maade mpiri and sandai pleasant, neiti shibishosi seasoned with salt, to nebi munyani, so that we know how to answer each other. Pege yelo ni ngobe walikinoleka. Kwamba sasa katika haya mahubiri yanayoendelea, Paulo anatuambia, na hicho kitabu ni Wakolosai 4:6. Utasoma vile Paulo anasema. Sasa anasema hivi kwamba hata maongezi yetu lazima yawe maongezi ambayo yanawafutia wengi. Ndio maana hata kanisa unapata kwamba kama maongezi yetu hayapo sawa, tunafukuza washirika. Pole sana. Unapata kama hatuongei vizuri, unafukuza mshiriki. Ndio maana tunataka kukumbushana kwamba sisi kazi yetu kama wana-Adventista si kufukuza washiriki, bali ni kuwaleta kwa Yesu na wao wapate kuokoka, kila mmoja aweze kushiriki katika ule ufalme wa milele unaokuja. Amen, amen. Asante. Sasa nataka unitafsirie hii pia. Those who chose to stand for the truth of God faced serious consequences from those who were opposed to it, to the extent that many of them lost their lives in very painful circumstances. Nataka niwaambie hivi kwamba wale ambao walikuwa wanamtetea Mungu, sio ya kwamba maisha yao yalikuwa ni rahisi, sio maisha yao yalikuwa ni mazuri sana, bali walipitia changamoto na shida nyingi sana katika kupeleka ujumbe. Nataka niwape mfano. Mnajua Yohana alifanyiwa nini? Ndio. Mnajua Yohana alifanyiwa nini? Alikatwa kichwa kwa sababu mwalimu wangu amekatwa shingo. Alikatwa shingo kwa sababu ya kutetea neno lake Mwenyezi. Je, mnajua Stefano yeye alifanyiwa nini? Alipiwa mawe kwa sababu ya kutetea neno lake Mwenyezi Mungu. Na akafa. Sasa nataka niwakumbushe hivi siku ya leo pia, hata kama sisi tunapeleka mawasiliano yetu pale nje ili kuwarejesha wengi, kama vile daktari wamekuja ili waweze kuturejesha kwake Mwenyezi Mungu, najua pia nyinyi mtapiwa mawe. Najua mtaambiwa makubwa, najua mtaambiwa magumu, lakini Mungu yupo na mtashinda. Amina. Sasa nataka niwaambie hivi, hata wewe kazi yako ni kusimama unapeleka injili kote, hata kama utapiwa mawe utashinda katika jina la Yesu. Amen. Tafsiri for me another one. The battle between God and Satan is real in each of our lives. And not once
But daily, and hence we are called to make choices moment by moment. The devil is doing everything to tarnish God's name by convincing us to blame God for everything bad that happens to us. Asante mwalimu wangu, utakaa kidogo. Nataka niwakumbushe hivi. Ukitaka kujua mtu amesaidiwa na Mungu, angalia status zake anapopost WhatsApp. Utapata mtu anasema, you know, God is good. Mungu pia amenikumbuka na mimi. Mungu anatenda kwa sababu Mungu amemsaidia. Lakini ukitaka kuona mtu amesumbuka kimaisha, angalia status zake. God, why have you chose me to be the mfano kwa wengine? Mbona umenichagua mimi niweze kuwa mfano kwa wengine? Yaani kitu ambacho najaribu kusema ni hiki, hata katika haya mawasiliano na vile mahubiri yanapoendelea, kuna wale wa Kristo ambao shetani ameteka nyara, ambao shetani hataki waweze kusikia neno lake Mwenyezi Mungu, bali katika hayo yote wanaanza kumlaumu Mungu. Wanaanza kusema, unajua Mungu hujatusaidia. Unajua Mungu hujafanya kitu ambacho hata sisi tutaweza ona kwamba umekifanya. Yaani shetani anaendelea kuchafulia Mungu jina. Lakini kitu ambacho kinanishangaza, hata sisi wa Kristo tumemkubalia huyo shetani aweze kuendelea kumchafulia Mungu jina. Lakini kwa wale ambao wamempokea Yesu, kwa wale ambao wamempokea Mungu, lazima watasimama wakisema kwamba zaidi ya yote, hata kama ni mapambano makuu, hata kama ni vita kuu zinaendelea, tutakuwa washindi zaidi ya washindi katika Kristo aliyetufilia msalabani. Amen. Sasa nataka niwaambie hivi. Mungu ametupa nafasi kubwa sana ili tuweze kuenenda kote, tuweze kuwafanya wote wawe ni wafuasi. Wafuasi wanaitwa disciples. Wanafunzi. Let me call it vile ama watume. Mungu anasema kwamba sasa wacha tuwafanye wote wawe ni watume, wawe ni wanafunzi, wawe ni wafuasi, na kupitia wao wataweza kuwaleta wengine. Mathayo 29 ukisoma 19 hadi 20 itakupa. Ningeomba sasa yule msomaji utaweza soma, hata wewe mwalimu kwa sababu uko na microphone karibu, utaweza nisomea Mathayo 29 hadi 20, kwamba sasa tumepewa nafasi kubwa sana. Ndio maana hata hizi televisions tumeletewa. Ndio maana hata sisi kama Wanainuka tulisema kwamba si Wanangararo peke yake wataweza kusaidika. Ndio maana tulikuja na mitambo yetu ili walio pale nje, walio ng'ambo pia na wao waweze kufarijika na kusaidika kutokana na haya mahubiri kuhusu pambano kuu linaloendelea. Mathayo 29:19. Samahani mwalimu, ni Mathayo 28 mstari wa 18. Inasema, Yesu akaja kwao. Yesu akaja kwao. Akasema nao. Akawaambia. Nimepewa mamlaka juu yote mbinguni. Nimepewa mamlaka juu yote hapa duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni. Sasa sikiliza, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Mkiwabatiza kwa jina la Baba. Na la Mwana. Na la Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa sikiliza, nawaambia hivi, tumepewa jukumu katika kuwasiliana na wengine kwamba lazima tutoke tukawafanye wote kwa wanafunzi, tukiwaleta kwa Yesu, yani tuwabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na mstari wa 20 inasema kwa kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Sasa sikiliza, sio tu kuwaleta na kuwabatiza, lakini tumepewa jukumu lingine tena kwa kuwafundisha
kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Natazama, mimi nipo pamoja nanyi, siku zote, hadi ukamilifu wa dahari. Sasa Amina. Nataka niwakumbushe hivi, zaidi ya kurejesha wanafunzi katika zizi la Mungu, hiyo haitoshi daktari, hiyo haitoshi. Kitu ingine tumepewa, tusiwalete tu na tuwache pale kwa sababu tumewabatiza, lakini tuzidi kuwafundisha. Amina. Maana kuna kitu ambacho Mungu anataka na wao pia waweze kufanya. Ndio maana unapata kwamba mtu akiingia kanisani anawekwa katika class baptism hata kabla hajaweza kubatizwa. Anawekwa katika class baptism, anaendelea kuvunzwa yale mafunzo. Na mimi nilifikia yule wakati nilisikia mababu zetu wakiongea, wale ambao walianzisha injili. Unajua walikuwa wanafanya vile ambavyo ilikuwa. Sasa ikiwa nikawa nasikia, nilisikia hapa mnaita sokoro like nilisikia anaitwa aje? Sokora anaitwa aje hapa? Sokoro kwa Kimasai ola kuya yani kuya huyo. Sasa nikasikia alikuwa ananiambia hivi, hata kabla hatujaweza kubatizwa kuna kazi ambayo tulikuwa tunafanya. Nikamuuliza sasa, ulikuwa unafanya nini babu? Akaniambia kitu ambacho tulikuwa tunafanya, lazima tuweze kutoka, tuweze kwenda hata mahali pasta kwa nyumba yake, kwa shamba, tuweze kulimia pasta shamba yote. Hiyo inamaanisha nini? Yani waone vile ambavyo wanaendelea kufanywa hivyo. Je, wanavumilia? Wako na ule uvumilivu katika hayo maneno ambayo wanafanya? Na mimi nikasema hivi, sasa katika huu Kristo lazima tuweze kufundishana siku kwa siku. Vile rehema ya Mungu iko siku kwa siku, ndivyo pia mafunzo yetu kuhusu mawasiliano yetu na ya Kiadventista yanaendelea kuwa siku kwa siku. Lakini nataka niwakumbushe hivi, haya mafunzo yetu asante. Nataka niwakumbushe hivi, kama bado tunaendelea kuwa washirika wa kweli katika kanisa lake Mwenyezi Mungu, lazima tuweze kupata mpangilio ulio sawa na unaofaa katika kasi ya Mungu. Nataka niwape 4 elements of good communication in the church of God. Utanitafsiria hiyo ndipo niweze kutamatishia pale, kwa sababu naona muda wangu unakimbia sana na nilipewa dakika 30 na sijui zimeisha haraka aje. Lakini nataka niwape the 4 elements of good communication so that even in our church tutaweza kuamuka na tuweze kufanya kanisa letu liweze kunawiri. Kwa sababu naambiwa kutoka kwa Biblia, we are the remnant church, and as the remnant church lazima tusimamie ukweli, hata kama ni kupiwa mawe, hata kama tutakufa leo, lakini tumehakikishiwa ufalme wa milele unaokuja. The role of communication in the great controversy. Engisia yere engiroroto tiatwa olarabal kitoko. Role number 1, ware emaye edogoya, we are the tools of communication. Kira masa na itabayo likilikwe. We are the tools of communication. Kira yogi masa bingi tabayo likilikwe lenkai. So lazima tusimame ili tuweze kuenenda. Na lazima begi ntashe begi tumogata mondogoya, ndiposa tuweze kuwafikia wengi. Begi tumogata baigitili kumo, kwa sababu tumechaguliwa ameregelwa giyo kama vyombo vya mawasiliano. Ana masaa na itabayo likilikwe. Role number 2, wana mbayare, we are the tool, our words are the tools of communication. Wale ingirorota na ninje imasa ningitabari yoliklikwe. Yani zaidi ya kutumwa, odwa nigirwa yogi, maneno yetu wale ingiroroti nono pia yanakuwa njia moja ya mawasiliano. Lengo ito inaboni tabari yoliklikwe. Hivyo maneno ambayo unatoa kutoka kinywani mwako, wale nalabani ilimu tangutugi, jua ni maneno ambayo yanaelekeza wengi msalaba. Nangu imba kumok nari kulkumok. Role number 3,
Ore mbaye uni. Our communication relationships are the tools of communication. Ore nikingora arabi ngamaro leka ina engoito ina boni kindabari olkilikwele. Yaani kitu ambacho namaanisha ni hiki. Ore mbogi najoito na ena. Sisi tunasaidiana. Ore yogi retokino sayesia. Vile ambavyo tunasaidiana na mwalimu hapa. Ana bigi asitenasia. Vile ambavyo tuna relate na yeye. Ore nikingobigi baikino ninye. Watu wakituangalia. Ore bingore yogi lungana. Wataweza ona ule umuhimu wa yale mawasiliano. Nendo la jo isidaide neni ngoini tenebo. Role number 4. Ore mbaye number 1. Confessional and social media. Engoito ina bona ina baikinyega are tools of communication. Na nche engoito ina bayol kilikwe. Kwamba sasa WhatsApp zetu. Njera ora kuna bana hadi simu ya radio. Kwamba Facebook zetu. Ore bingora tiato Facebook. Kwamba online platform zetu. Na baba wakina ati online. Ni njia moja ya mawasiliano. Engoito ina bonda bayol kilikwe. Lakini zaidi ya hapo. Kaga ora nalusana na baba wakina mawasiliano ya online. Ore na kiroro na ati online ngange. Wacha tuyatumie kwa njia nzuri. Emata asijore ngoito na ishagina haleluya. Isiwe ni kwa sababu ya nia zetu kama binadamu. Na ngara ke yo unotangana aldungana. Lakini jawe ni njia ya kumtangaza Yesu. Kaga njagwe ngoito nikinda bari likilekwele Kristo. Na wokovu wake uenje unotenye ulio ndani yetu. Na ati atwa hiyo. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Jama yali yanga Yesu mata. Utatuombea tumalize mwalimu. Ematomo tuombe. Ole rorie ni anga Yesu mata engai na tiaba agene titara netindarasi. Kimbo tangarna inanga Yesu mara bito makata mayane losho. Tamayana kulopo kilo ningitoro ili nankai pikito moga inoto momda duga ngwenye kinono. Ashe Yesu Kristo rangara kele lopo kilo eutuo ngambin na ashe rangara kele mono eutuo. Shomo tamayana anga Yesu mata. Shomo dimye yoni reto yotongo ito ipokin. Tangarna kitoke Yesu Kristo kito mono ye. Esai. Asante. Amen. Mniruhusu nipatie Tumaini Kwaya alafu stewardship waingie. Kwa ruhusa ya kiongozi wa makambi, nafikiri mauso itakuwa baadaye. Tumaini Kwaya ungekuwa umefika kwa sababu ya muda wangu umeanza sasa. Tumaini Kwaya. Waimbaji watakuja hapa. Nambari 192.
Kisha neno la Mungu likanijia, mwanadamu, ewe mwanadamu, uyasikie mambo hayo. Mwisho wa dunia karibuni unafika, sio jinsi ile sisi tulivyoamini. Kisha neno la Mungu likanijia, mwanadamu, ewe mwanadamu, uyasikie mambo hayo. Mwisho wa dunia karibuni unafika, sio jinsi ile sisi tulivyoamini. Wanaheri wanaomheri Yesu awasamehe, siku ile ya Bwana atakaporudisha milele mbinguni. Bali wachafu hawataingia, watendao maovu sehemu yao ni ziwa la moto liwakalo milele. Wanaheri wanaomheri Yesu awasamehe, siku ile ya Bwana atakaporudisha milele mbinguni. Bali wachafu hawataingia, watendao maovu sehemu yao ni ziwa la moto liwakalo milele. Kwenye mji wa Mungu ni washindi, hakika watakaoshinda majaribu ya dunia. Kaza mwendo nawe uyakimbie ya dunia, kosa kwenye raha pamoja na washindi. Kwenye mji wa Mungu ni washindi, hakika watakaoshinda majaribu ya dunia. Kaza mwendo nawe uyakimbie ya dunia, kosa kwenye raha pamoja na washindi. Wanaheri wanaomheri Yesu awasamehe, siku ile ya Bwana atakaporudisha milele mbinguni. Bali wachafu hawataingia, watendao maovu sehemu yao ni ziwa la moto liwakalo milele. Wanaheri wanaomheri Yesu awasamehe, siku ile ya Bwana atakaporudisha milele mbinguni. Bali wachafu hawataingia, watendao maovu sehemu yao ni ziwa la moto liwakalo milele. Wanaheri wanaomheri Yesu awasamehe, siku ile ya Bwana atakaporudisha milele mbinguni. Bali wachafu hawataingia, watendao maovu sehemu yao ni ziwa la moto liwakalo milele. Wanaheri wanaomheri Yesu awasamehe, siku ile ya Bwana atakaporudisha milele mbinguni. Bali wachafu hawataingia, watendao maovu sehemu yao ni ziwa la moto liwakalo milele. Kanisa na wasalimu wa mjambo. Tusimame na nyimbo zetu nambari 9. Muimbishaji atupe sauti.
taji mfalme, vitu vyote vyako ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hifadhi zako kuu, sina budi kuzisifu hifadhi zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako. Tuamini tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa mwema kwetu tangia asubuhi hadi wakati huu Baba. Baba, ona wakati tunaenda kuingia katika kipindi cha uwakili, uwe kiongozi wetu, utuongoze leo na hata milele. Mnenaji atakaye nena pamoja nasi, umtumie kama chombo kidhaifu kitokacho kwako Baba. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Ni wangapi pamoja nami wanakaribisha kipindi cha stewardship? Mwalimu, karibu. Nataka nichukue nafasi huu nikaweza kumshukuru Mungu. Kwanza kabisa kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo ni wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Msomaji, nilikuambia ukuje huku mbele. Msomaji usome hata ukiwa mbali kwanza. Basi kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani sifanyike kwa ajili ya watu wote. Haleluya. Tungehitaji kwamba kila mmoja aelewe kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye tunamtumainia, kuna Mungu mbinguni ambaye anatualika tukaweze kuzungumza naye. Mnenaji, naomba ubarikiwe sana Pastor Nyasani kama sijakosea, kwamba wakati tunaongea na Mungu tunatumia maneno, wakati tunahubiri tunatumia maneno na vitendo. Na sasa nimesimama kwa sehemu ya uwakili. Sijasahau mimi ni nani. Mimi naitwa Koshoke Doctor kutoka Osindi SDA Church, na anasema kwamba hapo awali kidogo nilikuwa na Ronyo Church Choir, nilikuwa na Ronyo Main, na hivi majuzi tuliweza kupewa nafasi ya kuhudumu kama kanisa. Wasemaje? Sasa hivi tunaingia siku ya tatu, samahani. Siku ya kwanza tuliweza kuangalia utangulizi wa neno wakili, na tukapata kuelewa kwamba wakili ni usimamizi wa mali isiyokuwa ya nani? Yako. Na hivyo basi mimi na wewe ni mali ya Mungu katika muktadha huo, kwamba tunasimama kama watendakazi ama wafanyakazi katika shamba la nani? Katika shamba la Bwana. Tunasimamia, ni kama wale malaika, ni kama ile panga ambayo ilikuwa imewekwa, ile kisu ilikuwa imewekwa katika shamba la Edeni, ikaweze kuichunga. Tumepewa mali nyingi. Wazazi, umebarikiwa na watoto. Je, unawasimamia vipi? Mimi na wewe tumepewa nafasi sasa. Je, huu nafasi tunautumia kwa kumsifu Mungu? Wakati ambao umepewa, je, kuna wakati moyo wako unajileta karibu na Mungu? Je, unafutwa karibu na Mungu?
kwa sababu wewe ni mali yake, na hivyo basi vitu vyote tulivyo navyo inastahili kutuleta karibu na Mungu. Na hivyo basi baada ya kusema hayo, tukaangalia kwamba kuna hitaji la kukusanyika. Kuna hitaji la kukusanya mali na kuwasaidia wale maskini. Sehemu ya pili tukazungumzia kwamba the grace of God, ni kwa neema ya Mungu sisi zote tunakaa sehemu hii. Napoendelea ni kwamba siku ya pili tukaangalia partners without using words. Mwalimu wangu ulisema tunatumia maneno, lakini yawezekana kuna wakati tunahubiri kupitia matendo yetu. Haleluya. Yes. Kwa sababu ukipewa nafasi you become partners with God. Unashiriki na Mungu. Unakuwa mshirika mmoja. Hauwezi kuwa na partners wawili wakitembea kama hawajapatana. Kupitia kwa Yesu Kristo tunapatanishwa. Tukipatanishwa tunasafiri pamoja na nani? Na Yesu Kristo. Partners without using words. Tukaangalia kwamba kitabu ama amri 10 za Mungu ilituleta karibu na Mungu kuliko wakati uliopita. Tukaangalia kitabu cha Exodus 20, ukiangalia 25 to 40 inaelezea kuhusu huduma takatifu ambao akina Musa walipewa. Tukaangalia 25 verse 8 and verse 9, Musa anaambiwa ajenge hekalu kama lilivyokuwa mfano nini wa hekalu mbinguni. So nasema hiyo ni jukumu tumepewa, tuwalete wengi katika mahusiano mema na Mungu. Siku ya tatu ama sehemu ya tatu katika siku ya pili nasema we are called by God. Tumeitwa na Mungu. Na basi mtu ambaye umemtuma akufanyie kazi, mtu ambaye umempatia asimamie kazi yake, director ama manager anaporudi anakuja kuangalia yule mkubwa wa wengine amefanya kazi gani. Tumeitwa na Mungu. Yawezekana siku ya hukumu tutaletwa tukaweze kutoa hesabu ya ile kazi ambayo tumeweza kufanya. Basi leo, siku ya leo inasema partners with our own means. Hiyo inamaanisha nini? Tunashirikiana na Mungu kwa mbinu na kwa ujuzi na kwa namna zote. Yawezekana unashirikiana na Mungu, unaombea wagonjwa, unawatembelea, unawakirimia mahitaji. Inawezekana mahubiri yako ni matoleo, ukitoa matoleo yako yafanye kazi ya Mungu, you sponsor, unanunua vyombo kama hivi, hiyo ndio kazi yako. Na iwapo utafanya hiyo kazi, sifa na utukufu itarudi kwa Mungu kwa sababu umetumia mali yako. So we are partnering with God in different means, kwa namna mbalimbali. Baada ya kusema hayo, naomba tujikumbushe kitu moja. Wakili ni kusimamia mali ambayo siyo yako. Zaburi 24 mstari wa kwanza na wa pili inasema dhahiri kwamba mimi na wewe na vitu vyote tulivyo navyo ni mali ya Mungu. Biblia inasema ndio, inchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Mashamba tulio nayo kidogo, mashamba tulio nayo, ng'ombe tulio nao, watoto ambao tuko nao, miti ambayo tuko nayo, mitambo kama hii ambayo inafanya kazi ya Mungu, inahitaji roho ya Mungu kuwa hapa ndipo ikaweza kufanya kazi. Vitu vyote, mahindi kama haya, nyasi, ng'ombe na kila kitu. Dunia na wote wakaao ndani yake. Sasa haikusahau kutaja mwanadamu, dunia na wakaao juu yake, ambao wao ni wanadamu. Sasa hakuna mwanadamu anayeishi majini, baharini, uko ndani, unaishi inji kavu. Hawa ndio wametajwa katika fungu hili. Mstari wa pili Biblia inasema ndio, maana ameiweka misingi yake juu ya bahari. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji uthibitisha. Ndio, imeisha. So katika sehemu hii tunaambiwa kwamba mimi, wewe, mali ulio nayo. Niliona jana mananasi mengi, nataka niwaambie leo mulete mengi, watanunua. Na leo tutabadilisha muda. Tafadhali naomba kiongozi wa makambi,
Ikiwezekana uturuhusu leo saa 8:30 ile tunaenda kwa vikundi, utupatie saa 8:30 hadi hapo saa 9. Utupatie nusu saa ndio tuende kwa vikundi. Ndiposa tukaweza kupata nafasi. Jana nimeona watu wengi wakiondoka na tunafanya promotion ya makambi. Kazi yangu ya stewardship ni kukujulisha na kukumbusha kwamba wewe ni mali ya Mungu na yote ulio nayo ni mali ya Mungu, na hivyo basi katika makambi tumeulizwa tukaweze kurejesha yale Mungu ametubariki nayo. Semeni amen. Amen. Ukienda kwa jirani ukule, ukimaliza unasema nini? Asante. Unashukuru. Sasa huyu Mungu amekupatia, utamwambia nini katika makambi haya? Ni jukumu lako ukaweze kuangalia mibaraka uliopewa na Mungu, ndiposa ukaweze kuwa mnyofu wa moyo. Na hiyo ndio Mungu anataka. Sasa ndawapeleka mbio kidogo kwa sababu ndafanya leo summary na nimeanza siku ya kwanza, ya pili na ya tatu sasa. Basi tuende mahali ambayo inasema expansion in mission. So tunasema kwamba kazi ya Mungu partnering with God with our own means iko na sehemu tatu. Ya kwanza inasema expansion in mission. Maybe hujaelewa. Kuweka ama kufanya nini? Kupanua nini? Huduma. Kupanua misheni ya Mungu. Kupanua mahubiri. Sio kuhubiri hapa kwa pulpit peke yake. Wakati Yesu alikuwa duniani, hakuwa peke yake akifanya kazi. Alifanya nini? Aliponya. Ngoja kwanza. Watu katika congregation. Mumenipata? Nimeuliza kwamba Yesu alipokuwa ulimwenguni kama mwanadamu, alifanya kazi peke yake? La hasha. Alifanya nini? Aliwachagua mitume ambao watakuwa watu 13 na kuendelea. Walikuwa 12, Yesu akawachagua mitume wakaanza kazi. Kazi ambayo watu wengi watafanya. Utaenda kama jana, I'm sorry to say this, tulitoka nyumbani karibu watu wengi. Kuna mmoja alienda kuwa mhubiri wa kwanza huko Masaini bado. Kuna mhubiri mwingine ameenda kama evangelist. Kuna mhubiri mwingine ambaye ni pastor ameenda pia kwa makambi mengine. So katika familia watu karibu watu 5 wametoka, wameenda sehemu mbalimbali. Na ndio maana nasema ukiwa mmoja utaenda mahali moja ya Ngararo kama mimi. Lakini tukiwa wengi ama tukishirikiana tukiwa wengi, tutafanya nini? Injili itapanuka. Ndio maana nasema expansion of the ministry. Expansion in mission. Naomba niwaulize swali moja tu, alafu tutaendelea. Wakati Yesu alimaliza kazi, akashikwa, akaelekea Yerusalemu, pale Getsemane ambaye ataenda kusulubishwa. Kuna watu walikuwa pamoja na yeye. Ni akina nani? Wanafunzi mkono juu kwa congregation. Ni nani mmoja aliyeandamana na Yesu? Ni watu wepi walikuwa wakipigania vita wakiwa wakisimama na Yesu? Watu wepi? Wanafunzi wake. Mbali na wanafunzi, Petro ni mwanafunzi, asante ya furaha. Mbali na wanafunzi, nani wengine? Na unasema mama yake ukiangalia kama anataka kutoa maelezo. Ni Mary Magdalene alikuwa pia pale. Mary Magdalene ni yule ambaye alikuwa na pepo 7 akatolewa ama ikatolewa. Alikuwa anafuata Yesu kwa karibu sana. Tumeambiwa mama yake Yesu alikuwa anamlilia haki, anamlilia, anampatia moyo. Wanawake in the ministry, Mungu awabariki sana. Mko na jukumu kwa sababu wale wanawake akina Johana, sio John, sio Yona, sijui. Kuna mwanamke anaitwa Johana. Na kuna Susana. Kuna wanawake ambao walijitolea kwa matoleo yao. Hebu angalia wakati Yesu anasulubishwa. Ukiangalia ile video utaona kuna wakati ambao wanapewa nini kwa kibuyu. Are you seeing? Umeiona? Ama ni mimi nimeona peke yangu?
Yaani kuna wakati ambao unapewa encouragement na kipitia changamoto. Kuna ile huduma kina mama walitoa. So sasa sisi pia tunahusika. Alifanya kazi na wanafunzi, alifanya kazi na kina mama. Imagine yule Herode. Nikiamini Herode ni jina kama ya president, yani ni title. Sasa alikuwa huyu anaitwa Yohana, alikuwa ni wakili, alikuwa ni manager wa Herod. Sasa tunaambiwa kwamba alikuwa manager wa Herode, lakini wakati huu ambao Yesu anaelekea msalabani kutuokoa, yule wakili wa Herode alikuwa mojawapo ya wanafunzi wa nani? Wa Yesu, wafuasi wa Yesu. Sehemu ya pili tunaambiwa kwamba Yesu alifanya maajabu mengi, ikiwemo nini? Wakati ule ambao alikuwa anaponya watu magonjwa yao. Kuna wakati ambao Yesu alikuwa anafanya nini? Aliongeza ile mikate. Kwa nini alitoa mikate katika huduma yake? Ili kuwatosheleza mahitaji ya kimwili, ndiposa watu wakaweza kupata nini? Habari njema. Mimi na wewe pia tunahusika katika kazi hii. Inawezekana ni mchango, mtu ni mgonjwa, unajitolea kwa hali na mali. Inawezekana pia ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya umaskini, unajitolea kwa sababu umebarikiwa, unaenda unashare na watu wengine. Kitabu cha Luka ni 8 mstari wa 1 hadi wa 3, mbio sana. Nikiendelea kuangalia muda wangu, nilianza na dakika 15, sasa niko 26, imebaki dakika 4 pekee. Lakini kuna jambo lazima tuseme. Kuna jambo ambalo nataka kupitisha, na naomba nizungumzie pia na watu ambao wako mbali na sisi. Unapojua kwamba wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mali ya Mungu, kuna haja ya kutusaidia katika makambi haya. Kuna haja pia ya kutoa mikono yako katika makambi ya Ngararo. Haleluya. Mtu yote ambaye anatutazama, anatuangalia, anatusikia kutoka mbali, pia tunauliza kwamba iwapo kunawezekana tutaweka nambari ya simu ya treasurer ama mweka hazina wa kambi hii, ili kwamba ukaweza kusaidia kupromote kazi ya makambi katika maeneo haya hata ujapokuwa uko mbali. Tunasoma kitabu ni cha Luka 8 mstari wa 1. Fungu la 1 inasema, ndiyo, ikawa baada ya hayo alikuwa akisunguka katika miji, na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme. Watu wa Mungu, Yesu alienda sehemu nyingi sana, ikiwemo mahali ambayo inaitwa Tyre, Sidon, Bethsaida, Decapolis. Yesu alienda sehemu nyingi tu sana. Na katika mafundisho yetu tulipata kwamba watu wa Macedonia walikuwa wanajitoa kabisa. Ndio maana nawauliza, ifikapo wakati ambao tutafanya mauzo, tafadhali shiriki ili kwamba ukaweza kuwa mmoja ya wale ambao Yesu atawaita watumishi wake, wale ambao Yesu atawaita wana wake siku hii ya leo, watoto wake katika ufalme. Kwa sababu ya imani tulio nayo kwamba hatuna budi ya kumrudishia Mungu yaliyo yake. 9 mstari wa 51 inasema, 9 mstari wa 51, kitabu ni cha Luka. Biblia inasema, kitabu kimeandikwa vipi? Ikawa siku ya kupaa kwake Yesu Kristo zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Yesu alijikaza kaukaza kielekea Yerusalemu. Akatuma wachumbe kutangulia mbele ya sasa Yesu aliwatuma wajumbe. Mimi na wewe ni mjumbe katika nyumba ya Mungu. Akawatuma waende mbele yake. Wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria. Wageni karibuni. Wakaingia katika kijiji cha nani? Cha Wasamaria. Ili kumtengenezea Yesu mahali. Praise God. Amen. Tumetumwa tukaweze kumwandalia Yesu mahali. Ndio maana anasema unasimama kama msimamizi.
na msimamizi lazima ajitume ndio kazi ya mkubwa ifanyike. Mungu mbinguni ndiye baba yetu. Sisi ni wafanyakazi katika shamba lake. Na tunahusika, na kila mtu anahimizwa akaweze kuhusika kikamilifu. Ninaposema Biblia inasema kwamba katika ile 8 verse number 2 and 3. Naomba nisomewe tena. Biblia inasema verse number 2 and number 3. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na bibi wabaya. Walikuwa na nini? Na bibi wabaya. Rudia tena, anza tena. Biblia inasema na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na bibi wabaya, ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene. Yes, yule ambaye alikuwa na pepo mbaya, Magdaleni, aliyetokwa na pepo 7. Aliyetokwa na pepo 7, nali alitoa ni Mungu. Alikuwa ni mali ya Mungu. Sasa kuna wanawake tu walio kusema, nasema ndio, na Yohana mkewe wa Chuza, wakili wake Herode, yani wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Haleluya. Wangapi leo watajitolea kuhudumia Mungu kwa mali yao? Mikono juu kwa mali yako ile uko nayo, ulibarikiwa. Wangapi watawahudumia kama alivyofanya akina Mariamu, akina Magdaleni? Wangapi? Mungu akaweza kuwabariki sana. Tunapotamatisha kipindi hiki, naomba niwaalike kwamba giving is blessed. Tulisoma katika Matendo ya Mitume 20:35 kwamba wakafanya nini? Wamebarikiwa sana wale wanaofanya nini? Wanaotoa. Yule ambaye unapokea kwa maana hauna, ndipoza unabarikiwa na Mungu akupitia kwa utumishi wake. Nasema nini? 20:35 Matendo ya Mitume. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge. Imewapasa kanisa kuwasaidia wanyonge. Haleluya. Amen. Ndio, yani ministry nasema kwamba mimi na wewe ni mali ya Mungu. Mimi nikiwa nayo, wewe hauna. Sasa lazima tukaweze kuhusika katika kuwasaidia walio wanyonge. Endelea kusoma. Naendelea na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu. Sasa tunahimizwa kwamba Yesu hayuko hapa akiishi kama mwanadamu, lakini Yesu kupitia Roho wa Mungu anatuhimiza tufanye nini? Tuyakumbuke maneno ya Yesu. Heri kutoa kuliko kupokea. Bwana sifiwe. Amen. Sasa leo nataka usimame. Unaishi na wagonjwa, kuna mtu muhitaji katika nyumba la Mungu, kuna muhitaji katika jirani yako, kuna muhitaji hata kwenu nyumbani. Basi Biblia inasema kumbukeni. Naomba niwahimize hivi. Kanisa kuendelea ni kujitoa. Tukaweze kuwalelea watoto wetu, tukaweze kuwa na pia lazima tushiriki. Mimi na wewe ni washirika katika kueneza Injili. Sasa hiyo ni mali ya Mungu. How best do you use your opportunity? Unatumiaje mali yako? Unahudumia vipi watoto wako? Jua ni huu. Wale ambao wanatutazama kutoka mbali pia haya ni wito ambao Yesu mwenyewe alisema umebarikiwa. Mikono walikuwa wanatumia mali yao ama za Mungu. Sikiza. Kanisa la nini? Walikuwa wanauza mali zao, wanaenda wanakutana pamoja. Mungu aturehemu sana
na atupe uwezo na neema. Baada ya wale wanawake kutumia mali zao, walikuwa wanapatia Yesu encourage matumaini, bila kujua kwamba katika mioyo yao ama katika kupitia imani walijua Yesu atashinda msalabani. Ndani posa sisi kama Wakristo, tafadhali toa. Niliwafunza juzi, ukifanya hivi mali nikilia kitabu cha Luka sana. Luka alikuwa mojawapo ya walioishi na peke yake, ataweza kuwa katika gospel, itaweza kuwa ni yeye ndiye aliweza kutaja na wote waliojuana na na wale wanawake walioandamana wanaonekana ama wanajulikana kabisa kama viumbe dhaifu, lakini hao ndio walifuata Yesu, wakasimama mambo hayo. 55 walifuata, wakaliona nini? Kaburi. Ndafuatilia mafundisho yote ya Yesu Kristo. Nilitangulia siku ya kwanza kusema kama unajua wangapi atainua mkono siku ya leo. Utotoa. Hivyo basi utaenda kubarikiwa ili wakati ule ambao utamtolea Mungu. Kwa wimbo nambari 9, ni kwa ukarimu wa Mungu tumefanya nini? Lakini kwa ukarimu wetu pia siku ya Esa. Lakini wanahusika katika kuhubiri, wanahusika katika ama wanashirika. Mapenzi yake tendeke leo na hata milele, kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Sina budi kuzineema, niwe na uwezo kwako Bwana, siku zangu zako. Ibisha moyo wangu, mifuzo ya baraka, inaamsha shangwe na tumaini. Shauku salama futa jiani yake, nipone hatari, wema wako unifute na kukuacha eponyo ni Nani huyu mapepo ya mtambua? Nani huyu anayewapua? Nani huyu anayewaponya wagonjwa na kuwamsha? Ponya wagonjwa na kuwamsha. Wetu aliyoyatenda zamani, wetu aliyoyatenda zamani, makuu na leo, makuu na leo, anayatenda, anayatenda. Ni hakika utaona uzuri wake, ni hakika utaona uzuri wake, ni hakika utaona uzuri wake, utaona uzuri wake. Huyo ndiye Mungu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni, haja kufikisha umbali, haja kufikisha umbali, haja kukubali, haja kukuangusha sasa. Ndiye Masihi sasa, ndiye Masihi na leo yu miongoni, Masihi na leo yu miongoni wetu, aliyoyatenda wetu, aliyoyatenda jinsi alivyo mkuu, onyesha jinsi alivyo mkuu. Nani huyu? Nani huyu? Ndiye Masihi na leo yu miongoni, Masihi na leo yu miongoni, makuu na
kuona leo, anayakuona leo, anayatenda, roja kufikisha umbalisha, jinsi kufikisha umbalisha, jinsi alivyo mkuu, alivyo mkuu. Kwa wimbo huo wa kusisimua na inaonyesha kwamba Yesu anarudi, na nikiwa katika mbinguni lugha zote, imefika saa ya kipekee, tunaingia huduma ya niwalete wote ambao wameingia kuingia makambi haya, sema amina. Kwa sababu bila yeye kwa sababu bila yeye hatungeweza. Nione tu kwa mkono tu wale ambao wameingia siku ya leo. Watu walio tangu mkutano. Siungekimbia mbele. Wadogo wote na wasalimu hamjambo. Wadogo wote na wasalimu hamjambo. Kwa majina Bongo wa Jospat. Okay. Jina lilienda kidogo lakini anaitwa Naiku Jacqueline. Wenu watusabae. Na wasalimu tu, unajua watawacha. Umeona amina. Aimacha. Umeona amina. Lugha ya mama enda kwenye sema epa. Amen. Enda kwenye sema epa. Amen. So kwa majina ni Doreen Kisaka. Amen. Nasimamia wimbo. Kwa majina ni Doreen Kisaka. Amen. Nasimamia wimbo. Amen. Ambaye ni mkurugenzi wetu akinuna, unajua Asanteni sana umekaribishwa kwa njia ya kipekee katika kambi letu la 2020. Nichukue fursa nyingine nimkaribishe anaitwa Pastor Singo, siasimame tu awe. Yeye atajitambulisha na ataendelea kutusomea andiko. Karibu sana. Asante Elda, umenipa majukumu mengi, na jaribu tu niyafanya kwa haraka. Bwana asifiwe. Mzee wa kanisa la Ereko, jina ni Jacob Obara. Ndiye pia msamu za mchungaji wa mtaa huu. Amesema ya kwamba mbarikiwe katika makambi haya. Tena habari njema ya ufalme tuseme hivyo. Mutanisamehe kidogo. Tena habari njema kuwa ushuhuda kwa mataifa. Hapo ndipo ule mwisho Kitabu hicho ni Mathayo 24 fungu lake la 14 ndicho 60. Koresta mtupe sauti.
Tusimame zote. Kwa kurudi kwake Bwana, rudi kwake Bwana, Yesu uje, nyawa upendo nayo nguvu ya sama, nayo nguvu ya sama, yu aja mwenye fahari, aja mwenye fahari, Yesu uje, falme nyingi za angushwa panda ya saba, yu aja mwenye fahari, Yesu aja enzini karibu, Yesu uje. Mataifa yapotea, nchi zajaa uchungu, Kristo anaharakisha, unabii unatimizwa, yu aja Yesu mfalme, yu aja mwenye fahari, Yesu yu aja enzini karibu, Yesu uje. Wenye dhambi njoni sasa, Kristo awapatanishe, iutwaeni neema kitambo, muda waisha, yu aja Yesu mfalme, yu aja mwenye fahari, Yesu yu aja enzini karibu, Yesu uje. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mchana wa namna hii tunakuja mbele zako tukiwa jinsi tulivyo. Asante maana umetuita wana na binti katika ule ufalme. Asante Kristo Yesu kwa kutuhesabia haki kupitia kwa damu ya mwana au Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Mchana huu kwa njia pekee tukijileta mbele zako jinsi hii, ya kwamba Mungu wetu utuwezeshe kulisikiza neno lako utakavyo. Mtumishi wako ambaye umemteua kwa sababu ya neno hili, mchana huu Pastor Andrew Singo anaposimama, simama pamoja naye. Maneno yote atakayozungumza Mungu wetu yawe ni ya kuleta mibaraka, yawe ni ya kutuleta karibu pamoja nawe, yawe ni ya kutulainisha Mungu, na katika yote jina lako lipewe sifa. Asante maana utatenda. Katika mkutano huu tuna walio wanyonge katika miili yao ya afya na afya za kiroho. Hebu ukutane na mahitaji yetu. Tuna mahitaji mbalimbali Mfalme. Kambi hili kwa ujumla na makambi yote kwenye juma hili na hata juma lijalo na yale kwisha ambayo tayari yamekwisha kufanyika, hebu neema zako ziandamane na watu wako tunapolisikiza neno lako.
Asante na utende utakavyo sasa kuwa katika mkutano huu kwa njia pekee hadi mwisho. Ndilo ombi letu, na asante kwa sababu tayari umetujibu, ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Okay, asante sana mchungaji mwenzangu. Ni fursa nyingine ambayo tunaichukua kwa zaka na sadaka. Ni itikadi tu kwamba ni kanisa juma hili nzima, kwa hivyo tunatoa zaka na sadaka wa Shemazi. Hebu muamuke na vitasa vyenu kwa haraka ili mpite tutoe. Mungeamuka wa Shemazi, si uko hapa? Ndio wale wameamuka. Madam muje haraka, muje hapa. Wameniambia kwamba leo wameamua kuweka sanduku hilo kubwa kule. So nafikiri mutaendelea na wimbo zaka na sadaka zinapoendelea. Neema kwaya wakimbie, hiyo nafasi ni yenu. Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake, ninavutwa na upendo, kwa hivyo najitoa yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa, yote namtolea Yesu, nainamia kwake, nimeachana anasa kwako, Yesu nipokee, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa, yote namtolea Yesu, nifanye niwe wako, nipe roho yako Bwana, anilinde daima, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa.
yote namtolea Yesu, nami naona sasa furaha ya ukombozi, nasifu jina lake, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako kushinda, Yesu natoa. Wingu la ajabu lilianza safari yake likiwa na wajumbe wa Mungu. Wingu la ajabu lilianza safari yake likiwa na wajumbe wa Mungu. Wingu la ajabu lilianza safari yake likiwa na wajumbe wa Mungu. Wingu la ajabu lilianza safari yake likiwa na wajumbe wa Mungu. Waliosimama imara kwake Bwana, wakimuwakilisha Mwokozi. Waliosimama imara kwake Bwana, wakimuwakilisha Mwokozi. Wa manane ameuchagua hata okoa watu wake. Wengine wakata tamaa, hata okoa watu wake. Wa manane ameuchagua hata okoa watu wake. Wengine wakata tamaa, hata okoa watu wake. Bwana atakuja siku moja tena kwa ghafla kulitwaa kanisa lake lote. Bwana atakuja siku moja tena kwa ghafla kulitwaa kanisa lake lote. Bwana atakuja siku moja tena kwa ghafla kulitwaa kanisa lake lote. Itakuwa huzuni tusiposimama kumlaki ajapo mawinguni. Itakuwa huzuni tusiposimama kumlaki ajapo mawinguni. Wa manane ameuchagua hata okoa watu wake. Wengine wakata tamaa, hata okoa watu wake. Wa manane ameuchagua hata okoa watu wake. Wengine
milele na kilio daima jehanamu, bali kweli ni upotevu wa milele na kilio daima jehanamu. Kwa manane ameuchagua hata kuokoa watu wake, wengine wakata tamaa hata kuokoa watu wake. Kwa manane ameuchagua hata kuokoa watu wake, wengine wakata tamaa hata kuokoa watu wake. Thank you so much. Asante sana wana Neema for a very special item. Usiku wa manane, kumaanisha kwamba the Lord is coming unexpectedly. Saa zile ambapo wewe unafikiri mambo ni mazuri, Yesu anarudi. Kwa hivyo nataka nichukue fursa hii, wangapi pamoja nami wanamkaribisha mnenaji wa siku. Karibu pastor. If you are happy and you know, say amen. If you are happy and you know, say amen. If you are happy and you know, and you really want to share, if you are happy and you know, say amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kumaliza makambi yetu, na ningependa kuchukua nafasi hii kualika kwenye makambi haya tunapokaribia kutamatisha. Leo hii tutazungumza juu ya ushindi katika pambano kuu. Namna ya kushinda katika pambano kuu. Watu wengi wanaposikia kuna vita ama vita unapotokea, jambo kuu ambalo watu watalizungumzia sana ni je, ni nani atakayeshinda vita hiyo? Atakayeshindwa ni nani? Na atakayekuwa mshindi ni nani? Na atakayepoteza katika vita hiyo ni nani? Hayo ndio baadhi ya mambo ambaye watu watazungumzia wanaposikia habari ya nini? Ya vita. Watazungumzia maneno haya tu. Je, ni nani atakayeshinda? Je, ni nani atakayeshindwa? Na mshindi atakuwa ni nani? Na atakayepoteza katika vita ni nani? Hayo ndio maneno makuu katika vita. Na vita itakuwaje? Na ushindi wa vita utakuwa vipi? Hayo ndio baadhi ya maneno ambaye yatazungumziwa kila wakati wanaposikia habari ya nini? Ya vita. So nilikuwa naita mwenzangu aje hapa karibu. Kuna jambo ambalo ningependa kulifanya kabla tujaendelea. Na kabla tujaanza, tayari utaketi tu karibu nami hapa. Njoo hapa karibu. Okay, daktari njoo hapa karibu. Na jambo nataka tulifanye na wewe kabla tujaendelea. Hebu na mtu atusomee kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 11. Msomaji tusomee kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 11. Ufunuo ni 12 mstari wa 11, inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hawakupenda maisha yao hata kufa. Hata kufa. Hebu na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, muumba mbingu na nchi vijasavyo, tumekuja kwako mfalme tukiomba msamaha wa dhambi zetu. Unajua jinsi tulivyo wadhaifu. Ndio sababu tumekusanyika mahala hapa mfalme, tukijua kwamba sisi ni watenda dhambi, wakosaji machoni pako,
Ndio maana tumekuja hapa mfalme kutubu na kuomba msamaha wa dhambi zetu. Tunapoanza mfalme, neno hili lako hebu litakaze kupitia kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kila neno litakalokuja mfalme juu yetu liwe ni neno lililotakaswa machoni pako. Na hilo ndilo ombi letu kupitia kwa jina kuu la mwanako Yesu Kristo tumeomba kwa kuamini. Amen. Basi kabla tujaendelea, jamaa moja huko kwetu, sisi watu tunaamini mtu anapofika umri wa kutairiwa, kuna maswali kadhaa ambaye wanamuuliza. Jambo la kwanza wanauliza, je, wewe umetosha kutetea watu wa jamaa yako ndio upite hiyo stage ya tohara? Jambo la pili, je, umetosha ikiwa baba yako ana mdeni mahali, umetosha kwenda kudai deni? Hata kama ni vita, utafanya vita ukomboe deni ya babako kutoka kwa mdeni wake? Haya ndio baadhi ya maswali ambayo utaulizwa. Na mtu akifika umri wa kutairiwa, yeye mwenyewe anakuja anadai kwamba nimetosha kufanya nini? Kutairiwa. Nimetosha kufanya nini? Kutairiwa. Sasa baba yake anampima, anasema kweli huyu hata maadui wakija huyu hatanitetea. Hivyo basi atanisaidia. Hivyo basi ametosha kutairiwa. Na yule atakayetairiwa naye pia anajua kwamba nimetairiwa na mimi sasa ni mwanamume kamili. Mwanamume kamili, hodari. Ana uwezo wa kuua hata simba. Ana uwezo wa kukabiliana na maadui. Sasa siku moja kwetu nyumbani, jamaa akaamka, akaona kwamba kweli mimi pia ni mwanaume. So usiku, na unajua usiku unapoondoka kwenda, kwa sababu kuna wanyama, kuna maadui, unashika fimbo zako, fimbo ambao unaona kwamba sitanitetea, kiasi cha fimbo ambao unaamini kwamba sitafanya nini? Sitakutetea. Uwe na kisu, mkuki na silaha zingine zote. Alafu usisahau kwamba wakati wa usiku ni giza, utatembea na na torch. Tunaita spotlight. Tunaita nini? Spotlight. Basi. Sasa huyu jamaa akaamka usiku, akatembea, akijiamini kwamba hata kiangalia, akimulika juu, akimulika chini, anaona kwamba hakika nitakuwa nini? Shujaa, na hakuna mtu atakaye ni tatiza. Alafu bin ghafla mtu akapita nyuma yake, akamshika, na akaangusha vitu vyote hivyo hivyo. Sasa akatoroka. Sasa na jamaa akaenda hivyo bila vitu vyake, katoroka hivyo. Sasa ikawa kwamba katika vita vitu alivyo navyo afingeweza kufanya nini? Kumsaidia. Na siku hiyo huko kwetu kulikuwa na dhana, ndio hii kishagi ilianza kuingia kwetu. Kishagi, mnajua kishagi? Hii tinga ya kushaga mahindi. Sasa ni mara ya kwanza kishagi kuingia kwetu ama kijiji chetu. Hapakuwa na kishagi, hapakuwa na chochote kuhusu mambo ya kushaga mahindi. Basi siku hiyo kulikuwa na dhana kwamba kishagi haiwezi kushaga bila kuwekwa kichwa cha mtu wapi? Ndani. Sasa kila mtu alikuwa anajihadhari akijua kwamba huenda, na unajua kila mtu alikuwa anauliza na kichwa cha nani? Nani watapata? Wamnyang'anye kichwa, waweke ndani ya tinga, ndio kishagi ianze kufanya kazi. Na unajua walikuwa, hiyo dhana ilikuwa inatembea kwamba kishagi imekosa kufanya kazi kwa sababu tumekosa nini? Kichwa cha mtu. So sasa unajua huyu jamaa aliposhikwa usiku,
akafikiria kadhani kwamba sasa adui amemshika, amkate shingo, achukue nini? Kichwa chake kwenye nini? Kishagi. Ndio kishagi aanze kufanya kazi. Sasa aliposhikwa akasahau kwamba yeye alikuwa ni morani, alikuwa ni shujaa, alikuwa ni tegemeo. Akashtuka, akaacha vitu vyote wapi? Akaangusha yote chini. Na alipoangusha chini, na unajua alikuwa anaomba msamaha, na anasema tafadhali na kuomba nisamee tu, usinikate shingo. Kuna hata mtu aliyehaga kwetu hapo karibu ambaye ninamjua, nitakupeleka mpaka pale tutoe kichwa, upeleke niache nikiwa hai. Akasema tafadhali niache nikiwa nini? Hai. Maana kuna mtu ambaye ninamjua alikufa jana, na nitakupeleka mpaka pale ukate shingo, chukua kichwa, mimi niache nikiwa hai. Unajua kwa sababu ya maneno mengi haya, na unajua aliyemshika si adui, bali alikuwa ni cousin wake, na aliona kwamba kwa sababu anaonyesha yeye ni shujaa, akasema acha leo nimjaribu nione ushujaa wake mahali utakapofanya nini? Vika. Sasa aliposhika, alipoomba msamaha hivyo na akasema najua mtu aliyekufa huyu, kwa sababu alikuwa anamjaribu tu, akaangua kicheko. Akaangua kicheko. Na alipocheka, sasa huyu naye akajua kumbe aliyenishika ni fulani, si adui. Na unajua alipoachia, huyu alicheka, na hata huyu alipoona kwamba ameshikwa, akaamka polepole, akashika vitu vyake, akaambia mwingine kwaheri. Alishtuka, lakini alikuwa amekosa nguvu kabisa. Alikuwa amekosa nguvu kabisa. Ndio sababu ninasema kwamba leo hii tunaongea juu ya how to fight and gain victory in the great controversy. Namna ya kupigana na kushinda vita katika pambano kuu. Namna ya kupigana vita na kushinda katika nini? Pambano kuu. Na tunapopambana, tafadhali nisomee kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa kwanza. Naomba turudie kifungu hicho. Ufunuo 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema nini? Naam, Biblia inasema hivi wapendwa, na ishara kuu ilionekana mbinguni. 12 mstari wa 11. 12:11. Biblia inasema verse 11. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Wakasema hawakushinda kwa nguvu zao, bali damu ya mwana kondoo, na kwa neno la ushuhuda wao. Yalishuhudia kwamba ni washindi, maana walimtegemea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao. Msomaji. Naam. Inasema kwa neno la ushuhuda wao. Kwa neno, kila wanapolitamka neno ni ushuhuda, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ati kwamba wao wenyewe mitume wa Mungu na wale waliompokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao hawakupenda maisha yao, lakini walipenda nini? Hata kufa. Hawakuogopa kifo, hata kufa. Maana wanajua kwamba yule wanayemtegemea hana uwezo, hata wakifa atawafufua. Hata wakifa atawafufua. Maana hawataogopa nini? Kifo. Kwa hivyo hiyo ndio ushindi ambao tunasema kwamba that's how you fight and win victory in the great controversy. Hivyo ndio utafanya vita na kushinda. Maana kupigana vita kwako bila Yesu Kristo hautashinda, na hakika kuna siku utashinda. Jamaa aliona kwamba yeye ni mran, ana uwezo na atashinda vita, lakini hata aliposhtuliwa akaona kwamba kumbe hata sina uwezo wowote katika vita, na sitaweza bila nani? Bila Yesu. Kitabu ni cha
ama barua ya Paulo kwa Timotheo, barua ya pili ya Paulo kwa Timotheo. Sema hivi wapendwa, baada ya hayo hapana, hebu soma 10. Nasema hivi, kwa maana mimi sasa na miminiwa. Neno hapa ambalo nalipenda sana moja, aliyeandika barua hii akimwandikia Timotheo. Barua hii tunaita, hivyo ndio tunaita pastoral epistle. Yaani aliyeandika barua yeye mwenyewe anaandikia kwamba mimi mwenyewe sasa mahali ambayo nimefika na nimefanya sehemu kubwa, ndipo akaandika akasema umewadia wakati sasa nataka usome. Nasema Biblia inasema kwa maana mimi na wakati wa kufariki kwangu umefika. Kumiminwa ni kumiminwa, kufinywa sana. Kufinywa. Kama kafara. Offered. Anasema sasa mimi nimetolewa kama nini? Kafara. Sawa, asante. Soma tu mstari wa 6 tunataka kuelewa vizuri. Kwa maana kwa maana Paulo anasema umefika. Anasema sasa mwisho wa kazi zangu zote simefanya nini? Simefika. Mimi nimeumaliza sasa kazi. Mstari wa 7. A smart fight. Yes, a fought a smart one. Si kufanya vita ya kawaida. Nimesema si kufanya vita ya kawaida. Unajua si wengine tunafanya vita ya kawaida. Lakini akasema kwamba mimi nimefanya vita tofauti. Nilikuwa nikiyafanya, sasa nimemaliza. Imani nimeirinda. Nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile waliopenda kufunuliwa kwake. Watu wa nini? Waangararo. Anasema hivi, Paulo anamaanisha maneno haya. Anasema kwamba Paulo anasema hivi, I've done my best. I've done my, nimefanya sehemu yangu. Yaani jambo la pili akasema kwamba nilipofanya sehemu yangu, fanya nusu ya kazi. Nimefanya kazi yangu na nimefanya nini? I've done my best. I've finished the rest. Si kuacha njiani. Nimefanya kazi yangu in the rest, in the Bible easy to begin. Katika vita ni rahisi kuanzisha. Ndio shida. Sisi wote tumeanza, ukiona watu wote wako vita ya boni. Wote wameanzisha vita, wako ndani ya vita. Lakini je, watamaliza? Timotheo kwamba mimi kwa sehemu yangu nilianzisha vita, nimeumaliza. Wewe utamaliza? Kwamba na alikuwa anaambia wewe utamaliza. Alikuwa anaambia Timotheo wewe utamaliza. Anasema mimi nimefanya sehemu yangu. I've done my best. Amen. Nimefanya nini? Haki ni mimi kuondolewa kuwa kumaliza safari. Mimi sina deni ya mtu. Mimi si nini? I have kept my faith. Nimeulinda imani katika safari na hadi mwisho. Kasema nimeulinda imani yangu mpaka nini? Mwisho. Najua katika vita hii sisi ndio tuko ndani ya vita. Lakini je, hii vita imani tutaulinda hadi mwisho kama jinsi Paulo alivyosema? Kasema nimelinda nini? Imani. Nimeulinda imani. Si kuacha imani yangu njiani. Hata matatizo yalipokuja si kuacha imani. Hata shida na njaa ilipokuja si kuacha imani. Hata aina yoyote ya vita ilipoingia si kuacha nini? Imani. Nimeitunza imani yangu. Akasema hivi,
Paulo akasema hivi, I've never lost my confidence and my hope. I've never lost my confidence. Yaani hakuna siku nimekata tamaa. Hakuna siku nimekata tamaa. Kwani unafikiri Paulo hakuwa na matatizo? Kwani unafikiri Paulo hakuwa na changamoto katika maisha yake? Lakini alisema kwamba kando na changamoto zote nilizozipitia, si kupoteza imani. Si kupoteza imani, bali nilipigana vita. Nilipigana vita. Nilipigana vita. Kasema hivi, Paulo akasema hivi, alikuwa anafikiria hivi. Anasema kwamba Paulo, kwa sababu siku zake za kuishi duniani zilikuwa zimefika mwisho, hakuwa anafikiria jinsi atakavyo kuva, lakini alikuwa anafikiria jinsi atakavyokuwa mfano bora kwa wale wanaokuwa katika kanisa. Alikuwa anafikiria hivyo, ndakuaje mfano bora. Ndipo akaandikia Paulo Timotheo akaambia, nimepigana vita vilivyo vizuri. Vita vizuri ni vita ya ushindi. Sasa alikuwa anasema ati watu wanafikiria vita nani atashinda, lakini wakati unaposhinda vita inabadilika kuwa nzuri, maana kuna ushindi. Unafurahia kwamba umeshinda. Ndio ulipigana lakini ulishinda. Sasa akasema kwamba nilipigana vita vilivyo vizuri. Akasema finished race, nimemaliza safari. Nimemaliza safari. Ulisoma mstari wa 8? Buku uje usome mstari wa 8. Mstari wa 8 inasema baada ya hayo ati nikishinda. Unajua Paulo alisema kwamba finished race. Sasa ninaongojea nini? Taji. Anasema ninaongojea nini? Taji. Maana nimevipigana vita vilivyo vizuri, nimeshinda. Maana imani yangu si kufanya nini? Nimeitunza, si kuacha chini. Imani yangu nimeitunza, nimefika mwisho nikiwa na imani. Nikiwa na nini? Na imani. Wakristo wengi walianza safari ya matumaini. Wakristo wengi walianza maisha ya Ukristo. Wengi waliingia ndani ya kanisa, lakini kwa sasa safari imewashinda, hawapo tena kanisani. Hata wengine wameahirisha safari ya kwenda mbinguni. Hawana tena mpango ya kwenda wapi? Mbinguni. Wameahirisha hiyo safari na wameachana na imani. Lakini Paulo anasema kwamba nimepigana vita vilivyo vizuri. Safari nimefanya nini? Nimeushinda. Mstari wa 8 akasema, sasa mimi kile ambacho ninaongojea ni nini? Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki. Akasema baada ya hayo yote sasa hata nikifa tayari nimevalishwa nini? Taji ya haki. Si taji tu ya nini? Ya haki. Ambaye Bwana mhukumu mwenye haki. Anasema ambaye Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile. Nitapewa naye. Atanipa siku ile. Wala si mimi tu. Anawapatia matumaini akina Timotheo na washirika wengine wale wako safarini. Akawaambia wale ambao wako safarini. Sasa ili ni tumaini. Sasa si Paulo anaongea, bali ni mchungaji Singo ndiye anaongea. Anasema kwamba si mimi tu, bali na wale wote walio katika safari watapewa taji ikiwa watatunza imani, ikiwa watapigana vita vilivyo vizuri na kuilinda imani. Watapewa taji. Watapewa nini? Taji ya ushindi. Mstari hebu soma hii. Hebu soma hii. Tafadhali hebu soma hii. Romans 37, yani Romans 8 verse 37. Walumi ni 7:37 inasema, lakini katika mambo haya yote tunashinda. Katika mambo haya yote. Unajua Romans inaongea juu ya matatizo. Romans 8 mstari wa 35, 36, 7 inaongea juu ya vita, njaa, mateso, kuuawa, kunyimwa haki.
Anasema zaidi ya haya yote ambayo nasi pia tunayapitia katika maisha haya. Biblia inasema zaidi ya haya yote, tukiwa na mateso, tukiwa na njaa, tutashinda. Na zaidi ya yote tutafanya nini? Tutashinda. Na zaidi ya kushinda. Kwa yeye aliyetupenda. Kwa yeye aliyetupenda. Hiyo ni kwaya gani wanaimbanga hiyo wimbo? Hiyo ni kwaya gani wanaimbanga hiyo wimbo? Tutashinda. Hapana. Kuna kwaya nyingine wanaimba Njiro wanaimba. Zaidi ya yote tutashinda kwa yeye aliyefanya nini? Aliyetupenda. Kwa yeye aliyetupenda. Tukimaliza tutuwekea hiyo wimbo. Kwa yeye aliyetupenda. Tutashinda. Kwa hivyo wapenzi wa Bwana, yani vita ambayo tunapigana ni vita ambayo tutashinda. Si vita ambayo tutashindwa. Tunapigana vita ambayo tutafanya nini? Tutashinda. Hiyo ndio vita ambayo tunapigana. Hata Yesu Kristo alipigana vita hivyo. Yes, katika kitabu cha Luka 22 mstari wa 40. Tutasoma kusonga chini. Yesu alipigana vita. Napenda sana kusoma Injili ya Luka. Maana Luka aliandika Injili hii kwa ustadi mno. Yaani aliandika on the perspective of scientific. On the perspective of scientific. Luka kaandika maneno haya. Akasema hivi. Luka 22 mstari wa 44. Tunasoma tu polepole kwenda hadi 46. Hiyo imeenda. Biblia inasema alipofika mahali pale, soma tu. Biblia inasema Biblia inasema hivi. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akijitenga nao kama kiasi cha kutupa chiwe, akapiga magoti akaomba, akisema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki, wala si mapenzi yangu, bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea, akamtia nguvu, naye kwa vile alivyokuwa katika tiki, akasidi sana kuomba. Hali yake jini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawachia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mumelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Asante sana msomaji. Ningependa kusema maneno machache katika sehemu hii. Yaani Yesu Kristo wakati wa kufa kwake wakati umewadia. Na unajua Yesu Kristo alikufa si kwa sababu alitenda kosa. Alikufa si kwa sababu alichukiwa, lakini kwa sababu ya nini? Ya dhambi zetu. Kwa sababu ya dhambi zetu. Na ilikuwa ni lazima Yesu Kristo angekufa ili mimi nawe tupate msamaha wa dhambi. Ili mimi nawe tupate msamaha wa nini? Wa dhambi. Sasa ilikuwa ni lazima Yesu Kristo have. Sasa wakati umewadia. Na alipoona kwamba wakati umewadia, akajua kwamba kifo chake ni pambana ili aushinde ama ashinde majaribu. Maana kifo cha Yesu ni pia. So sasa Yesu Kristo akaona msalabani ikawa nzito kwake. Naye akaanza kuomba, akasema, kama ni mapenzi yako Bwana, mapenzi yako yafanyike. So mstari ilikuwa ni mstari wa ngapi? Malaika 43. Tunaambiwa kwamba malaika katika dhiki akasidi sana kuomba. Mapambano. Wakati mwingine wengine wanachoka hata kuomba. Wengine wanaomba kufika katikati ya mesao. Malaika alipomtia nguvu akasidi kufanya nini? Akasidi kuomba. Mstari hiyo tu. Akasidi kuomba. Ari yake ikawa kama matone ya damu. Akiomba jasho likatoka. So kupigana vita
ilimbidi apambane pambano kuu. Hawana habari kwamba pambano endelea. Hawakuwa na habari. Unajua St. Matthew, Mathayo inasema hivi, lazima nikabiliane na msalaba, ni lazima niangikwe msalaba ili watu hawa wapate kutosha. Najua I am now ready to face the cross. Yani pambano kuu ni lazima ushinde. No good news. Kama hakuna habari njema ni kushinda vita. Nasema kwamba ni lazima uwe na nguvu. Jambo la pili ni lazima ukubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Lazima ukubali Yesu Kristo kama nani? Mwokozi wa maisha yako. Maana wanasema hivi, hivyo basi alishe utu wa kimbingu, ndipo sasa utashinda nini? Vita. Na alisema kushinde ukiwa na Yesu Kristo. Na hiyo ndio sababu tuliona kwamba nani? Ya Yesu Kristo, ya mwana kondoo. Kwa hivyo tutashinda kwa damu ya mwana kondoo. 2 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema nini? Biblia inasema hivi, kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba. Sasa Biblia inasema hivi, hii ni waraka wa Yohana. Anasema hivi, watoto kwa Baba ambaye ni Yesu Kristo mwenye haki, kwa Baba ambaye ni Yesu Kristo mwenye haki. Kwa hivyo tuna suluhisho ya dhambi. Si dhambi yetu, suluhisho ya dhambi. Si dhambi yetu tu, ya kila mtu, hata ukiwa nyumbani tu, ya kila mtu, hata ukiwa nyumbani. Amesema tuna muombezi. Kiwa umetenda nini? Amesema tuna muombezi. Kiwa umetenda dhambi, njoo kwake. Dhambi, njoo kwake. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Sasa hatutapenda maisha yetu. Sasa hatutapenda maisha yetu. Hata kama ni kifo, hata kama ni kifo, tutakuwa tayari kushinda. Ila tutashinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Tutashinda. Nipenda tuombe kabla tujaomba. Shinda. Nipenda tuombe kabla tujaomba. Ningependa kutoa wito wa kipekee. Ya inuka. Kupitia kwenu tumeona ujumbe umefika kote kote. Kupitia kwenu tumeona ujumbe umefika kote kote. Kila mahali wamepata ujumbe. Ili kila mtu mahali popote aliko wamepata ujumbe. Ili kila mtu mahali popote aliko. Kuna mchungaji ambaye ni Chea, rafiki yangu sana, Pastor mchungaji ambaye ni Chea, rafiki yangu sana, Pastor Naliki. Hapana. Nyamosi ya Pastor Nyamosi. Pastor Nyamosi. Katika kwaya hiyo. Na wengine wengi nilikutana kwaya hiyo. Na wengine wengi nilikutana na wahudumu huko Etago Station sometimes back. Na nimeona wanafanya kazi nzuri. Kwa hivyo kama mtakuwa na hiyo kama tutakuwa na mnahubiri wakati ambapo mnahubiri mahali ambapo pastor hata wakati mwingine hawezi pewa nafasi ya kuhubiri. Sasa uhusiano wao wakijua kwamba watashinda wanaposalimisha maisha yao, ili Mungu ashinda wanaposalimisha maisha yao, ili Mungu awatie nguvu unapofanya kazi yake ya kuhubiri Injili. Salimisha maisha yao kwa Yesu Kristo, waje katika mkono wa kulia. Mwisho, kikundi cha mwisho
ni wale kwa njia moja bado hawapokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao kwa njia ya ubatizo, hawajapokea ubatizo bado. Nao pia wangependa kupambana katika vita hii. Unajua pia ubatizo ni vita. Roho ingine inakwambia usibatizwe bado, inakwambia mimi niko sawa hata nisipobatizwa. Asante sana wale ambao wanataka upande huu tafadhali, na wote ambao hawajabatizwa tafadhali, wote ambao hawajabatizwa na ningependa kuwaona hapa zenetu itume angebatiza tondu tume nashoto na tungana lo yongo mono emagawan we nashoto ji tungani yongo mono emagawan Nasholing walagu yole na goli saidia hapo kile jore tungana bogi oyo engomono emagawan egweno nashoto tungana bogi oyo engomono emagawan odo nashoto wele tungana li bibatisai bogi ewo tudu we aidene alungani bogi ndio tumengebatiza. Mtu ambaye hajabatizwa njoo hapa, tutakufanyia maombi ya kipekee. Asante sana dada kuitikia, na wanakwaya nimesema wakuje upande huu. Najua mnafanya huduma nzuri sana, lakini shetani alipendi. Mnapoimba mnafikiri mnafurahisha shetani. Shetani anaona mbaya sana na anakasirika juu yenu na atafanya vita. Na hatutaki mshindwe, tunataka mshinde kwa damu ya Yesu Kristo. Tunataka tungependa sana mshinde ili injili ifike ulimwengu nzima. Nisema upande huu tumetenga kwa wanakwaya. Nataka kuwapatia maombi ya kipekee wanakwaya wetu ili washinde vita hii. Wasije wakashitwa na shetani. Hata mtu mmoja asitoke katika kwaya. Mara nyingi watu napata kwaya imeanguka, wanakwaya wameshindwa, hawaimbi tena. Sasa tunataka kuwaweka mikononi mwa Mungu ili mpate uwezo wa Mungu. Asante sana. Hii kikundi ni kikundi cha wale hawajabatizwa bado. Na tulisema kwamba makambi yanapoisha tutakuwa na ubatizo wa kipekee Kristo kama mwokozi wa maisha yao. Nao pia wajikundi cha kupambana na kushinda vita. Hauwezi shinda vita ikiwa hujampokea Yesu Kristo. Nisema ni Yesu Kristo ndiye anafanya nini? Atakushindia vita. Hautashinda peke yako. Asante sana. Ayela jabi tumirisho me Yesu Kristo legi gira igaja aishengo lon yako na kolon bogi na Yesu Kristo. Songa sasa. Songa mbele. Tuko tayari kufanya maombi. Abeli. Songa tumbele. Nami. Listen very good. Yake nitoke damu. Kwa pombe. Asante sana. Asante sana kikundi changu. These are my great friends. Hao watakuwa kikundi cha marafiki wangu. So tunapoomba wengine wakienda, ninyi msiende, tutengeneze urafiki pamoja nanyi. Wengine watu wakienda, ninyi msiende. Ninyi tutatengeneza urafiki pamoja na mchungaji. Sasa ningependa kualika Pastor Nyesani, uko wapi? Njoo karibu nami. Dokta uko wapi? Njoo karibu nami. Hawa watumishi wa Mungu imewadia wakati wa kuweka mikononi mwa Mungu. Pastor, utaombea so dokta, utaombea hawa wanakwaya ili vita washinde. Maana wanapoimba shetani hana amani na anafanya vita pamoja. Waombee ili washinde hii vita. Na Pastor Nyasani, hii kikundi cha marafiki wetu hawajapata ubatizo bado. Nao pia wako ndani ya vita na wanataka kushinda. Nataka uweke nao pia washinde. Wajitolee wampokee. Nami naombea kikundi kingine ambayo si waimbaji, wangependa pia maisha yao ibadilike. Kwa hivyo mchungaji, Dr. Anza mchungaji, alafu nimalizie. Nitaomba wale ambao tutaomba, tutapiga magoti. Pastors wote wawili pige magoti tuombe. Wana kikundi wanakwaya tunapiga magoti. Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo,
Kwa kweli ni kwamba umetuhifadhi, umetulinda, umetuelekeza katika makambi haya. Sasa hivi tunajishusha chini ya napiga magoti chini ya msalaba wako, baada ya kutambua kwamba ushindi unatoka kwa Yesu Kristo pekee. Ni hakika kwamba mfalme Mungu wetu, wana wameweza kuimba nyimbo za sifa, ujumbe wa kila namna kwa watu wa dhehebu mbalimbali, kwa watu wa kabila mbalimbali, ambapo mfalme Mungu wetu nakualika siku ya leo ukaweze kuwagusa na ukaweze kuwatia nguvu. Ndilo ombi letu kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Ebeneza, Mungu wetu uliyetumba kwa umbo la kimungu, mbingu na nchi zimenyamaza kupitia na hakika tumefurahi na kuona kundi kubwa la watu wamejitoa wakipigana na vita dhidi ya mwovu Ibilisi, na wamesema kwamba ni heri wakutafute na kupitia kwa damu uliyomwaga pale msalabani, kupitia kwa mtoto wako Yesu Kristo, wamejitoa ili waambatane na wewe kupitia kwa ubatizo. Na wewe kama Mungu ambaye tunakuomba, tunajua kwamba shetani hatafurahia jaguo la hawa watoto wako, lakini tunawakabidhi mikononi mwako ili uweze kuwaongoza katika safari yao, wanapoendelea kujitayarisha ili kuacha yule mtu ambaye ni wa zamani, uwavalishe mtu mpya katika watoto wa mwanga ambao wameamua kuacha ya dunia na kwamba utongoze kwa njia ya pekee pamoja na wao, na wale ambao wanaendelea kupigana vita kimoyomoyo, wanaendelea kufikiria toba, aweze kufanya uchaguzi wake na wekwa katika maji mengi hapo batizo litakapoandaliwa. Mungu waziweze kutumeomba hata kuamini. Amen. Baba na Mungu wetu uliyesiumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo wako, tunakushukuru Mungu wetu, maana ulitupenda zaidi ukamtuma mwana wako Yesu Kristo akafa msalabani kwa minajili ya dhambi zetu. Mungu, Baba, tuko ndani ya vita na tunahakika kwamba tutashinda, maana Yesu Kristo atatushindania. Tuna vita ambaye mfalme, hakika ni kwamba umekuwa ushuhuda kwetu, na wote mfalme ambao wamesimama mbele yako. Kuna wanakwaya hapa Mungu wetu ambao wanalisifu jina lako kupitia kwa njia ya nyimbo. Uwabariki kwa njia kipekee, maana tunajua kwamba mwovu anapoona mambo na ujumbe wako ukienea anakasirika. Lakini leo hii simama pamoja na wanakwaya hawa ili ujumbe upate kuenea kote kote. Asante Mungu wetu, maana pia tunaona kikundi cha pili ni watoto wako ambao leo hii wanaona kwamba ni vema nao wakupokee mfalme kama mwokozi wa maisha yao, na mfalme watakapojitolea watajua kwamba wameshinda vita, na watakapopatiswa Mungu wetu tutajua kwamba ushindi umedhirika kwako. Tunaombea kikundi cha mwisho mfalme ambao wanataka kutengeneza uhusiano wao upya pamoja nao, waishi kwa njia pekee, waishi mfalme wakijua kwamba wanapokutegemea watashinda vita, na tunajua kwamba utawashindia. Asante kwa makambi haya. Hebu jina lako liinuliwe, jina lako lidhihirike mfalme, na kila mtu hapa aseme amen. Amen. Asante sana, mbarikiwe. Thank you. Basi nilisema wengine wakienda, hiki kikundi changu mtabaki pamoja nami kwa mashauriano machache. Asante sana, asante sana. Nafikiri Jackson utusaidie kidogo tu na kwa Jackson tafadhali. Okay. Saidie kikundi hiki. Natangaza tangazo hilo kidogo. Tangazo hili ni kwamba tuko na dakika kidogo sana kwa mamkuli. So wageni wapite mkono wangu wa kushoto +2. Tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia.
mambo matatu yanayodumu: imani, tumaini na upendo. Kati ya hayo lilipo nalo ni upendo. Sasa yapo mambo matatu yanayodumu: imani, tumaini na upendo. Ndio, after kumfunza atakuwa na ule uhuru pia naye ya kwenda kueneza injili la Bwana, si ndio? Mbona mashine nataka kunikataa? Natumai iko sawa sasa. Kwa wenye nifahamu kwa majina, naitwa Lerionga. Hiyo ndio jina langu na inaipenda sana. Natoka kanisa la Usindi Church, Usindi Main Church. Station ni Shatuga, district ni Osupuko. Mengine utapata baadaye. So, ningependa tu kualika kwa huduma mchana. Kwanza kabisa, wangapi wamekula? Kuna wenye hajakula, si ndio? Biblia inatuambia kwamba mtu atakapokufa njaa, yani tuseme mtu ghafla akufe, tuseme tumba hakuna chochote, huyo ni mtenda dhambi. Na tena ukikula sana ni nini? Ni dhambi, si ndio? Sijui umekula kiazi. Nataka tuangalie maandiko kidogo, sababu pia Biblia imenakiliwa kwamba tuonyane katika saburi na nini? Na nyimbo. Tunataka kuenda kuangalia the missing dimension, the story of Nicodemus. Na ni furaha sana kwa sababu nimeona watu wengi wameweza kupokea Yesu kama mwokozi wa maisha wao, si ndio? Tulipoorodhesha watu tulipata kwamba the good number ni watu ambaye washabatizwa, si ndio? Isipokuwa watoto na watu wachache, si ndio? Lakini nimekuja kwa ajili yenu, wale wachache ambayo mmebaki, nimekuja kwa ajili yenu. Ama hii topic ni yenu sasa. Sitaki nichukue muda. Tunajua kwamba Nicodemus alikuwa one of the member of the Jewish ruling council. He come to Jesus at night and say, Jesus, we know that you are the teacher who has come from God. For no one could perform a sign you have done if God were not with him. Ya kwamba tunajua we ni mwalimu kutoka kwa Mungu na hakuna yeyote atakayefanya miujiza pasipo Mungu. Kwamba huyo Nicodemus alimwendea Yesu usiku wa manane. Hapo mbele tutajua alienda kuambia Yesu, si ndio? Alipofika pale akaanza kumwambia Yesu, tunajua wewe ni mwalimu. Naendelea nasema, Jesus reply, truly I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again. Ya kwamba hakuna atakayeona ufalme wa mbingu ila kusaliwa mara wapi? Now the question is, Nikodemo akamuuliza Yesu, sasa mtu atasaliwaje mara ya pili? Hello? Sijui kama tuko pamoja. Naomba tusomee kwa sababu mnasema hii ni maneno yangu. The book of John
John 3 verse 1 to 21 inasema aje? Biblia inasema Mhm. basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, Aha. jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimchia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara hizi ufanyazo wewe isipokuwa Mungu u pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili ili azaliwe? Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Amen. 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 Sijui kama tuko pamoja. Tunaambiwa kwamba how comes mtu arudie katika tumbo la mamake akiwa mzee? Si haiwezekani. Lakini Yesu Kristo akamjibu Nicodemus akamwambia, hakuna yeyote atakayeingia ama hakuna yeyote atakayeona ufalme wa mbingu kama hajabatizwa in water and what? Spirit. Naomba uendelee. Biblia inasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ustaajabu kwa kuwa nimekuambia hamuna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma uendako na sauti yake waisikia, lakini hujui inakotoka wala inakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezekanaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, we u mwalimu wa Israeli na mambo haya uyafahamu? Amini amini nakuambia kwamba lile tulichualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu au kukubali. Kwa sababu ya wakati ningependa turuke hadi verse number 21. 21 inasema, bali yeye aitendayo kweli uja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Naomba uache hapo. Tunaambiwa kwamba yule ambaye anatenda maneno mazuri atakuja mahali mwangaza iko. Ndio tuposa waimbaji wanatuambia kwamba hakuna shirika kati ya nuru na giza. So tunahimizwa kwamba kama bado hujapata ubatizo, huyu Nikodemo alienda kumuuliza Mungu, aliuliza Mungu kwamba ataonaje ama ataurudiaje ile ufalme wa mbingu. Ndiposa Yesu akamjibu kwamba hakuna yeyote atakayeona ufalme wa mbingu kabla hajabatizwa nini? Kwa maji na Roho, si ndio? So kama wewe mshirika unaokoba, najua unaokoba watu, ndio? Tafuta tu all means. Wakati tunaenda kwa mtoni pia na useme kumfuata Yesu, si ndio? Wewe tokelezea tu, sababu kama unaokoba acha tutumai kwamba tutapatana kwa mtoni, si ndio? Niko na story moja sasa. Mnapenda story? Mnapenda story? Halo? Watoto halo? Yes. Si hivyo ndio makambi nasema. Halo? Romance? Yai. Tusonge mbele. Niko na story moja. Na hii story ni ya mama mmoja. Unaona huyu mama? Ni mshirika wa kanisa na pia anapenda kusoma Biblia na pia anatoa sadaka kwa ukamilifu wake ama kwa uaminifu wake, si ndio?
Lakini huyu mama sijui kama tunahitaji kwa Kisii language. Hii kitu wazee wanaweka hapa. Naisugi, si ndio? Kuna mama mmoja alikuwa akitumia hiyo mihadarati. Na ujue mama ni mwana Sabato. Si ndio? Sasa siku moja kumbe analetanga kanisa kila siku. Siku moja anaweka hapa. Naona hapa hivi. Sijui kama mnaona. Anaweka hapa. Sasa wakati ibada inaisha, yeye anaenda anakunywa kidogo. Sasa unajua hiyo kitu huwezi kaa bila kutumia. Hata hawezi soma Biblia kama hajatumia, si ndio? Na hapo pastor anatuonya kwamba tuache hizo vitu, si ndio? Sasa baada ya maakuli ya mchana venye mmemaliza sasa hivyo, watu wa kanisa wakakuja wakeketi wanaongea 1 2. Nyuki naye nyuki moja. Sijui kama mnanipata. Nyuki moja tu ikakuja kwa wamama tu anafanya hivi na kitambaa isikia ikufi na ikamlinga, ndio sasa hiyo kitu ikaanguka. Aibu kubwa. So ningependa tu sababu ya mvua, najua tunasema mvua ni ya Mungu na sisi ni wa Mungu, si ndio? So tuko book promotion na ningeomba kwa unyenyekevu tununue vitabu. Ni samu ya kununua vitabu. Tuko na nyimbo za Kristo, tuko na Biblia, tuko na Holy Bible na vitabu vingine kama Prophecy Explain, The Forgotten Rest. Hizo. So sijui tutumie utaratibu gani? Wapenzi katika Kristo na wasalimu, amjambo? Amjambo tena. Ati hatujambo, tuna jambo. Yesu yuaja. Amjambo. Tafadhali wasasi mkiwa karibu na watoto watulie kwa mkutano. Ama watoto waende darasa lao. Jambo la pili, naomba nisome kitabu cha Zaburi 119. 119. Tafadhali 119 mstari wake ni 103. Twende kazi. Imeandikwa vipi? 119 103. Inasema neno lako ni taa ya miguu yangu. 103. Inasema mausia yako ni matamu sana kwangu, kupita asali kinywani mwangu. Bwana sifiwe. Yaani kwamba mausia ya Mungu ni matamu sana kwako, kwangu na wewe. Alafu kupita asali kinywani mwangu. Watu wa Mungu, sasa neno la Mungu ndio tamu kuliko asali. Na neno la Mungu linapatikana katika Biblia na katika vitabu hivi vya roho ya unabii. Haleluya. Roho ya unabii ilifunzwa jana. Hakuna mhubiri yote atakayesimama na kuhubiri na kushuhudia Yesu pasipo na roho ya unabii. Na roho ya unabii na uinjilisti inaenda pamoja. Naomba nikaribishe mkutano mzima wasimame. Hamjasikia hiyo? Naomba niwaombe wote msimame. Kisha simama. Baada ya kusimama, kuna kitabu ya 400, 300, 200, 150, 700, 1000. Tafadhali piga hatua kuja tuone vitabu, tusaidie kazi ya Mungu iende mbele. Goals ambayo tulipewa ya makambi kwa upande wa uinjilisti ni shilingi 10,000. Haujui tumefika wapi. Tafadhali naomba watu wasonge mbele. Kuja kuona ni bure. Kesho tutakuwa na Thursday, ulipe Friday umalize. Tafadhali watu wa Mungu waje hapa mbele, kwa sababu hii ni ujumbe wa kimya. Ujumbe wa kimya inafikia kila mtu mahali alipo. Inashinda maybe wakati mwingine sauti ambayo tunatoa kama hii. Ndipo kusema washiriki wanapiga hatua pole pole. Hawa si mashahidi wa Yesu Kristo. Asante. Asante kwa wale ambao wanasonga mbele. Tunashukuru Mungu. Asante kwa sababu ni kwa sababu ya njia hii tutaweza kuhubiria rafiki. Ni kwa sababu ya
utachukua kitabu usome na majirani, watapata neno la Mungu, watapokea neno la Mungu. Kanisa, naomba watu wasonge mbele, kisha tutafunga kwa maombi kwanza, alafu tutakuja kufanya hiki tukijiandaa kwa kipindi kingine. Asante na Mungu awabariki. Okay, wacha tuombe kwa sababu tulisimama na naona watu wakijioje wakiendelea kuja. Wacha tuombe, wacha tumwambie Mungu hatusaidie tukaweza kuona umuhimu pia hii, alafu tukaweza kumfanyia kazi. Tuombe. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya makambi haya. Ni ukweli kwamba ofisi, ni ukweli kwamba kanisa lilikusudia kwamba watakapoleta vitabu katika maeneo haya, wanafunzi na watoto wako wengi watachukua ili kwenda kuhubiria na watu wengine. Tunaomba neema ambayo inatoka juu mbinguni, wewe ambaye unatukirimia kila jambo na hata fedha ni wewe ndio mwenyewe, tunasema ni asante. Tenda yaliyo mapenzi yako milele na milele, katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Tuko na dakika 10 tumalize sehemu hii, alafu kipindi kitakachofuata ni ya uwakili. Mungu wetu ni upendo, na alituagiza tuwapende hawa wenzetu.